Huyo pastor tuliendanga kwa church yake, kwenda kusimama tu hivi niliona 3 images, ma spirit za black ziko nyuma yake. Anashika na kemea watu wanaanguka. But something funny, nilikuwa naona kikemea mtu kuna kitu inatoka kwa mtu. Nikifanya kazi ya Gikomba, kulikuwa na mtu mwingine. Alikuwa anatangwa Maina, anafanya huko Gikomba. Nikienda Gikomba mara ya kwanza aliniuliza unakufanya nini Gikomba? Nikamuuliza unanijua aje? Maina akaniambia mtu yote kwa dunia yetu haizi akosa kuona hivi ya kujua. Really? Nikamuuliza aje? Maina na watu 3 walienda kwa kalti yao na mganga fulani. Wakatengeneza kikombe ichomeke. Kikombe ichomekangi normal, inakuanga sacrifice. I candy. It is true. Tuko family, wherever you are, my name is Kingori Wangeshi. Today's guest is called Kendi, and she's going to give us an account of her story, her life journey, her gift, and how this gift has taken her to places she never even imagined, including a trip to Tanzania. Thank you for joining us today on this conversation that we are about to have. Welcome to Tuko. Thank you so much. Yes, but kindly introduce yourself to our audience. Naitwa Kendi, Lispa Kendi from Meru. Nimezaliwa Meru. Kendi, what are you doing currently? Saizi mimi hufanya charity work. Mimi hutembea na saidiana huko kwa ground preaching. Okay. Yeah. And for how long have you been in Nairobi? Okay, for like 5 years. What have you been doing in those 5 years? Most of the time, mara ya kwanza kitambo nilikuwa nafanya different, nilikuwa nauza nguo, nafanya marketing. Kisha ndio on the end of the day I decided to follow God's words, kusikiza sauti ya Mungu, nikaanza kufollow, kuanza kufanya charity work na to preach to the people in a way, the right way, yani ku change the generation of the mind of people nowadays wamejicreate. It's a church is a building, but my message was to show the people that a church is you individual, as people, so we are the church, not the building. So as people, you are the one tumechuziwa to do the right thing, not the building itself. Unajua nowadays people believe that if I go into that building, niko kwa church, niko kwa Mungu. But the truth is that unaweza enda huko na utaipata Mungu amekukaribia. Church is you individual, what you do, what you believe, your action, na ile yani ile kitu yenye are you pure in heart. You know you can be a devil but you still go in church. You can be a witch and still umeenda witch kuroga mtoto fulani, but you still go in that building. So to me, my message is to bring people that a church is not a building, it is us. Ushaanza kutuhubiria. How is your family? Family yangu ni nzuri sana. Mamangu amekuwa best gift kwa life yangu. How many are you in your family? Where you come from before we come now to your own family? Kwenye natoka tuko watoto 3. And you are? Me second born. How about now your own family? Sasa kwa familia yangu, hebu tuseme mimi ni mama wa watoto wote, because as I do my charity work, I wish in future I can adopt even more children. That is my dream, to adopt more children and to become a mother of many children. All right. Yeah. And all the best, and also congratulations. We see there is a bounty of harvest. Yeah, thank you so much. A bumper harvest is coming. Yeah, it is a blessing. All right. Tuko hapa siku ya leo because of your story. When did it begin? Because people don't know. We are here to hear from you. Mimi Kendi ni mtoto nilizaliwa Meru. Na the first time nilizaliwa Meru, I was a gift to my parents. My mom alikuwa ananiambia that the period alikuwa ananza, alikuwa na shida mwili, alikuwa anagonjeka, but after getting my pregnant aliponanga in a miracle way. Na after kuni deliver, good things start coming kwa familia, na mambo yake yani anaenda vizuri, napata this is a gift. Na hiyo time alinipeleka kwa Catholic, father akamwambia this is a very unique gift. Unajua it is a unique and dangerous gift which most of the time the devil loved such a gift. So I encourage mtoto wako usikaienda against mtoto wako, ndio umpe nguvu asipotee kwa giza. So since I was a kid nilikuwa mtoto gifted so much, like I remember when I was 4 years nilikuwa naona even spirits. Tulikuwa kwa shosho, ile time ya shosho mnacheza, I saw a spirit inapita, but hiyo time sikuwa najua ni spirit, nilikuwa mtoto, the way I express it sikuwa najua. Mimi niliambia tu, nilianza kuita shosho na kina mama walikuwa hapo wanafanya usafi ushago, nikawaambia aje naona spirit fulani ya mwanamke analia, anakuja hivi anaenda, lakini sikuwaambia ni mwanamke, niliwaambia kitu.
naona kitu fulani inakuja hivi, inalia, inaenda hivi, lakini inaniangalia. That time my friends wakina mama hapo walimkemea akamwambia, kwani mtoto wako possessed? Mbona mnafichanga juu? Since I was kid mama alikuwa ameanza kunificha. Hataki sana niji involve na watu. Nilikuwa mtoto weird. Mimi nikisikia kitu negative ningeambia mama ule ni mchawi. Niko mtoto tu mdogo, I'm not aware nini mbaya. So napata mama alikuwa amefika mahali hataki ni involve na watu. So that day nikasemanga na wanawake wengine hapo wakasema mimi niko possessed. But mamangu akawaambia kwanza, kitu ya kwanza yeye anajua mtoto wake. Wanisikiza nini nasema. Mama akakuja akaniuliza, unaona nini? Nikamwambianga mimi naona tu kitu. Inatembea hivi, inafika hapa inaniangalia. Inafika pale kwa mtaro inarudi inaniangalia. Shosho akakuja akaanza kuniombea. Shosho yangu alikuwa muombaji mkubwa sana. Na alikuwa anapenda kuniombea ni kwa vitu mingi nasema za ajabu tu. Akaniombea, but shosho akakuja akasema, huyu mtoto hakuna kitu mbaya. Hebu tumuache tu. After hiyo mama akakuja akaambia watu, akawaambia mnaweza chunguza ni nini kwa mtaro mtoto anaona, lakini akuambia nilisema. Juu unajua hiyo time in tradition ya African, if a child is unique is a witch. Mtoto yote unique. Unaenda mahali usikie mtoto fulani anaitwa witch. Sisi ni witch. It's just mtoto ni unique. So hiyo time alikuwa anajua watu wameanza kuniita mchawi, mtoto kama mchawi, katoto ka weird. So hakutaka sana iende kwa watu, but akawaambia after the following day mjamaa fulani akasema wacha nichunguze ni nini hiyo. Mama Kendi alikuwa ananiambia. Kwenda kwa mtaro wakaanza kuchimba, wakapata tiza body ya neighbor. Really? Body yake mama body yake juu nilikuwa nimeeleza. Nikieleza anatoka hivi, mama aliniuliza ngo mtu anakaaje. Nikamwambia amefura miguu, amenona na anakaa hivi. So kwa mama my hand ilijua ni nani, but mimi ni mtoto, aliniambia endelea tu kucheza, assume hakuna kitu. But mom, kumbe huyo mtu alikuwa ameshapotea like 2 weeks ago. Lakini hakuna mtu anajua. So mom akawaeleza maneighbors wachunguze. Kwenda kwa mtaro akapata kumbe aliuawa akazikwa hapo kwa hiyo mtaro. Mali penye alikuwa ananionyesha ni eti mimi ni mtoto aweza kaniambia. So hiyo kukuja na kwenda. Mimi hali yako. Mwili iko. Mwili kapatikananga. Watu wakawa surprised sana, mama alijuaje? Watu wa mama wengine hapo kwa neighbor wenye walikuwa hapo wakaanza kusema ni mimi, but mama akawaambia siniseme, waachiu mtu. It just ilikuwa good luck ya mimi kuweza kujua. After hapo tukaendelea hivyo nikaanza kuwa mtoto mama ananiavoidisha sana kwa watoto. Unaona ile kile yenye groups mama anaavoid sana hizo group nisiende. Nikiwa 6 years, that is the time sasa nilianza to know what to do. Nikiwa 6 years, mama tukahamanga kwa katown kadogo tu, akaenda akafungua biashara. Kwa hiyo nikiwa hapo tulikuwa tuna usiku, nilikuwa nimelala usiku. Nikaona vision. Keshoni tutatoka asubuhi, tuende tupate matatu. Hiyo matatu tutapanda. Tukifika Mto Motonga, kila mtu ataanguka kwa gari na kila mtu atakufa except mimi. Hiyo usiku venye niliona hiyo vision, 3 people wakaniapia. Walikuwa wamevaa nguo nyeusi. Wamejifunika, but uso zao ningejua, hata ningeona in the real life ningejua, but nikauso tu na kiudi fulani kia black, kiani kinakaa full hadi chini cha black. Na mkono huyo mmoja alikuwa katikati alikuwa mwanaume na wengine wanawake. Huyo mmoja alikuwa katikati alikuwa ameshika mkono mmoja mkia, mwingine pembe. Akakuja akaniambia niko 6 years. Mtoto huyo akanikuja akaniambia aje, chenye uliona enda ufanye hivyo. Sisi tutakuja kusave, utakufa. Asubuhi kufika nikakuja nikaambia mama. Like innocent kid tukamwambia mama, mimi niliona tumepanda matatu na kila mtu amekufa. Kila mtu. Na mimi nitabaki. Mama kaniuliza ulionea matatu gani? Nikamwambia asubuhi. Na mama alikuwa ameniambia tunaenda mahali. Nikamwambia kuna mahali tulikuwa tunaenda leo. Mama kaniangalia kaniambia unajua njia ya kusimamisha? Nikamwambia mimi sijui. Mama kaniambia wewe tu enda ufuate sauti nzuri yenye utasikia. Kwenda hapo kwa stage, it is true venye tulifika kwa stage. The first matatu ilikuja ni ile yenye niliona kwa vision yangu. Ikakuja na walikuwa wanalipisha cheap. Place yenyewe ilikuwa tunaenda kwa soko. Place yenyewe nalipishanga 80, walikuwa wanalipisha 30 bob. Watu wanakimbilia, nikamwambia mama, ule ni dereva mwenye niliona na conductor na watu wenye niliona walikufa. Mama kaniambia uko serious ni yenyewe? Nikamwambia ni wenyewe, lakini mama kuna kitu inaniambia nisijaribu kupanda. Lakini kuna watu walinitishia, lakini mimi sijui. Nilikuwa namwambia tu innocent tu mimi sijui. Akaniambia sasa tufanye, nikamwambia mama tusipande.
Mimi sitaki kuona venye niliona umefanyika. Juu niliona even mama alikufia ndani. Sitaki tusipande. Kuna mama alikuwa hapo na mtoto mdogo. Age yangu tu. Nikamwambia mama, si uache mtoto wako tutakuletea kwa soko. Mama kauliza mama, kwa nini mimi namzuia kwenda hapo kwa nini kwa gari? Kwani watoto wa siku hizi hawana adabu? Hivyo ndivyo aliuliza. Mama akamwambia, kama wewe ni mtu mzima mimi sitakuforce. Lakini ukitaka kusikiza mtoto, sikiza mtoto. Mtoto ni innocent, hakuna kitu anajua. Huyo mama kaketi akaangalia. Maana hakuna mama ukweli aingie hiyo temptation ya that boy. Mama amesimama tu. Akasema pia mimi hebu nisimame pia mimi. Matatu nyingine ikakuja. Nikamwambia mama, hii matatu pia tusipande. Na pia ilikuwa nalipisha cheap but a little bit 50 bob. Kama pia hii matatu tusipande. Hii matatu ndio itagongana na ile nyingine. Mama kaniambia uko serious? Nikamwambia Mama kaniangalia akanyamaza. Pia mama akaamua kufuata tuche mama anafanya, lakini anateta na sisi tuko hapo kando akisema sasa nimesimama na wachawi. Nasikia tu anaongea kitu mbaya. But hiyo time mimi ni mtoto naona mama ananigeuza. So unajua nilikuwa nimesimama hapo karibu ananigeuza nisimame hii side nyingine. Sisikie. Kwa miaka 6 saa hizo. Niko miaka 6. Gari ya 3 kukuja nikamwambia mama tupande kwa hii. Sijui ni kwa nini but tupande kwa hii. Hii ilikuwa nalipisha 80 bob. Huyu mama akaanza kuteta, mimi nimefanya gari cheap zikaenda na kuja kuambia tupande 80 bob. Mama akamwambia wewe kama hutaki kupanda bado hakuna mtu alikwambia ubaki, wewe mwenyewe tu ni choice yako. Sisi sasa kupanda hiyo, tukienda kufika Mtongotonga, tukapata ile matatu zote. Ile ya kwanza kila mtu umepata accident, kila mtu amekufa. Hakuna mtu alibaki. Hii nyingine watu wa hii hapa mbele ndio walikufa. Lakini few wa nyuma walibaki lakini walikuwa wamevunjika. Huyo mama aliketingi tukipita mama akasema, "Wa? Ile sauti tu ulisikia mzuri ya kukuona, endelea kuisikiza. Hata upate watu ngapi wanakutishia, endelea tu kusikiza." Kaambia mimi mama sijui, nilimwambia tu innocent mimi sijui. Niko na tu mama ameinama akaomba kisha tukaenda. After hapo those people hakuniapianga. So nikakaa like 2 years. Kwa 2 years nikaanza kufeeling negativity, ni kama na feel my voices. Lakini unajua hiyo time niko mtoto na mimi na kila kitu nasikia naambiana. Innocently tu nasema. Naambia mama nimesikia kitu fulani. Nimesikia sauti ya watu. Kuna kitu kama hiyo? Mama yangu ananiangalia ananiambia ajui, maybe mimi nimesikia. Naanza kusikia tu my voices. Na zinakwambia nini sauti? Mara nyingi nasikia wengine wanalia nisaidie. Mara nyingine nasikia mtu unaposikia hivyo sauti zinaomba, kuna mtu anaomba mahali. Yaani unafeel kama unafeel voice ya mtu but mimi ni mtoto sijui. So nauliza mama, "Ni wewe unaomba?" "Kwani mama unalia?" Yaani unasikia nauliza mama hizo maswali, "Kwani unalia?" Mama analiza, "Mimi unaona nikilia?" Naenda namuuliza, "Mama ni wewe unaomba?" "Mama ni wewe unakufa?" Nisikula kwanza kunisha muuliza, "Mama ni wewe unakufa? Kwa nini?" "Nimesikia sauti fulani ya mtu ananiambia eti niende kwa mamake." Mama akaniuliza, "Unajua kukufa ni nini?" Nikamwambia mimi sijui. Nimeuliza tu. Mama akaniambia, "Hata hebu yekeme, hata usisikize." After hapo tuko tumeketi. After hiyo siku tu nilimuuliza hiyo maswali. Tuko tumeketi nikasikia sauti fulani inaniambia, Kendi na ilikuwa na Kimeru, Kendi nitaedhia. Yaani Kendi nisaidie. Kendi nisaidie. Sasa nikakusikiza sauti hivyo, nikasikia ni sauti ya niba wetu Gitonga. Nikakuja nikamwambia mama, Gitonga, nasikia sauti ya Gitonga. Kuketi chini inakuanga kwa ina spiritual way. Mimi na ketingi tu na feeling mwili imeanza kuwa weak. Nikaketi tu chini, mamangu akaniambia ndio kae chini pale. Kuketi tu kuinama hivi nilitoka kwa mwili. Kutoka hivi nilienda hadi mahali penye Gitonga. Gitonga ameatakiwa na watu 3 kwa shamba wanamkatakata. Na ni Gitonga ananiita. Sasa hiyo ni physical in spiritual world, in a spiritual way. Nimetoka tu na and I'm still a kid, nilikuwa 8 years. Sasa nauliza huyo Gitonga anakatakatwa spiritually ama real? In a spiritual way mimi namuona. Hizi akaniona. But mimi naona ni huyo Gitonga na nini anakatakatwa. Kwenda kuona is like God alikuwa ananisend hapo. Kwenda kuona kurudi kwa mili, nikarudi nikamwambia mama, Gitonga anakufa kwa shamba na katakatwa. Mama akasimama akaniuliza wapi? Unadanganya wewe. Nikatoka mbio, mama kaanza kunifuata lakini nimetoka mbio nikaenda nikaambia kina Gitonga kwao. Gitonga alikuwa na brother yake na bibi yake hapo na bibi yake hapo na mamake. Nikamwambia Gitonga anakufa. Akiendeni kwa shamba Gitonga anakufa na uawa. Huyo nini unakumbukanga huyo mwanamke alikujanga ilikuwa bibi yake akanishautia. Wewe kamchawi unakuja nini kwetu? I think nilisema usikai kuja kwetu. Hiyo kitu ile ni umanga.
Nilituanga tu machozi, nikaanza kuuliza mama, mchawi ni nini? Juu mama hajaini explainia. Mama alikuwa ananiangalianga tu, achana nao. Nikamwambia mchawi ni nini? Juu kitu nisikia tu, ambiwa neno, nasikia tu imekuwa hati. Lakini brother yake akaniangalia, akashangaa, mbona huyu mtoto hadi amelia venye ameitwa mchawi? Akaniambia, brother yake akaniambia, hata kama sikuaminingi, hata kama sikupendi juu ya mambo yako, hebu nipeleke. Nikawapeleka kwa shamba huko juu. Ukweli tukaenda tukakuta watu watatu, Gitonga amekatwa mgongo na amekatwa mguu na walikuwa wanataka kumalizia kichwa. Brother yake akapiga nduru, tukua sasa tunaenda. Hao watu kuona wakashtuka, wakakimbia na wakangusha panga mbili. Wakakimbia. Gitonga akiwa hapo chini, akasema kumbe ulinisikia sauti. Brother yake akamuuliza unasema aje? Akasema eti kitu nilimwambia ite Kendi tu. Akasema tu jina Kendi nisaidie. Ila Kimeru, Kendi nitaidhia, Kendi nitaidhia, Kendi nitaidhia. Ni brother yake akamuuliza haji ulisikia sauti ikwambia uite mtoto. Akanasema yeye ajui, lakini alikuwa amebleed sana, wakampeleka hospitali na kukufa. Hiyo siku keshoni mama yake akakuja akaniambia aje, sijui ni nini, sijui umeumbwa aje, sijui ni mtoto aina gani, lakini wewe ni mtoto wa ajabu na umebarikiwa sana na Mungu, lakini utakuwa na jani refu wewe ukifaulu, Mungu anakupenda. Sijui kwa nini alisemanga hivyo, but after 3 months alikufanga na cancer. Hiyo kitu ilinisumbuanga sana hadi nilikuwa namuuliza mama, kwani mimi ni mtoto weird? Kwa hivi sasa Gitonga ako hai. Gitonga ako hai. Lakini bado hiyo panga alikuwa amekatangwa vibaya sana panua mkono. Hiyo mgongo. Lakini at least nilimsave. Lakini wangekataa kunisikiza, hata tungekaa like 20 minutes angeuawa. Sasa after hapo nikaanza, mamangu akaniambia ukionanga kitu nyamaza. So nikakuja kujua kumbe hizi kila kitu yenye mimi naonanga si kila kitu unafaa useme. Itanimake nikose marafiki, nikose kucheza na mtu. So ikamaking kila time, ikafika mahali sasa after that kitu ya kitu wangu nikakuja kujua what I am niko unique. Sifai kila kitu nakuja naambia kila mtu. Nikisema kila mtu napata watu wanatenga wanaambia watoto wao usije kucheza na Kendi. So nikaanza kunyamaza, hata nikiona nini na nyamaza tu. Hata nilikuwa naona mtu fulani huyu akienda hii barabara ataumia, atapata accident, but siwaambii. Juu nikimwambia na najua watu wanisizangi aende apate, so watasema kamchai kamewaroga. So ukapata nilifika mahali nikalan, si kila kitu nafaa niseme. Saa zingine ni vizuri kunyamaza tu. Na alafu nikapata vision nikajicreate whatever naonanga ni kama movie. Si real. Lakini unajua mimi nilileo bila TV. So hakuna venye inaweza kuwa ni TV na ni guide. Ni kitu tu inakuja. So after kuanza kuwa mkubwa nina teenage way, nilikuwa teenager, that is the time sasa mambo ilianza kuwa worse. Watu wakaanza kuniapia, wanani-threaten usiku wananiapia, nasikia wananiambia eti ukijaribu kwenda against sisi utaifaulu. Ukikuja na sisi tutakusaini, utakuwa mtu maarufu kwa dunia mzima. Tutatufanyia kazi, tutakufanya kuwa famous, tutakuwa kupea pesa, tutakupea connection. Wewe umetoka mtoto wa maskini. Na ni ukweli nilikuwa nimetoka kwa familia maskini. By the way kwetu tulikuwa very poor. Unasikianga ile familia inanga connection. Hakuna mtu kwenu wote ako na ile connection, everybody kwenu ni poor. Nilikuwa natoka kwa familia poor. Wanaanza kuniambia je, kwenu hakuna connection, wewe ni mtoto poor, nobody. Hii dunia as long you don't have money you are nobody. Sisi tunaweza badilisha picha yako kwa example kwa wengine kwa familia. Kuja kwetu sign na sisi. Kuja kwetu ukuje uanze kutumia kipawa chako kuweza kututumikia. Nilikuwa na KTV lakini something hiyo watu kuniapia something inaniambia it is wrong. So ikafika mahali nikilala, ilifika time watu watatu wakiniapia a beautiful something light peaceful, iliniapianga watu wakapotea. Nikashangaa ni kwa nini kitu that beautiful image. Nilikuwa ushiona ile time yenye uko na amani, hauna stress, hauna depression, yani uko in a peaceful moment. Unaona kama nature, you look at nature unaona peace. That image iliniapia. Akanishika mkono. Akaniambia it is all right. Akaniambia usijali. Hiyo kitu ilinishtuanga juu ya kuapia watu walipotea. Ni kama yani walitoroka. Akaanza kuniambia hii dunia ina mambo mengi, but nisikiza sauti yangu. Mimi niko na wewe kila wakati na kila siku. Usikubaliane na watu. Wewe ni mtoto na ndio maybe sometimes unaweza kuwa unataka vitu fulani,
but usikubaliane na Mungu, mimi nitasimama na wewe. Akusemanga yeye ni Mungu, but aliongeanga in a good way. Nika ketingi hiyo time sikumjibu kitu, nilinyamazanga tu. Akaniambia enda ulale. Kulala in my spiritual way, narudi kwa mwili. Enda tu lale, hivyo tu. Enda ulale. After hapo nikisema hapo nilikuwa 12 years, nilisomanga mapema sana. Nilikuwa so bright, but kuona hizo vitu zikaanza kunislow sana. Nilikuwa 12 years, nilikuwa ni high school. Wakaanza kuniapia, walikuwa wananiapia sana. Walikuwa wananiapia, but siambii watu. Kuna kitu moja nilikuwa nimelearn. The moment nimesema, the moment nimetengwa, the moment nimekuwa mtoto weird, kuna watu wanakutembelea. The moment nimeitwa kama mchawi. Wewe ni mtu aina gani, binadamu aina gani? Si watu wengi huko nje wanatembelea. Wewe ni nani unatembelewa na wachawi? You obvious hiyo image nikikuja nikueleza, nimeona watu watatu wamevaa nguo, sio ni obvious ni shetani. So nikakuja kulearn, not every time unapanua mdomo. Sometimes unaona unanyamaza. Nilikuwa naona vision mob sana, but mimi sisemi. Mingi niliona mingi. Na zote zili happen by the way. But kutosema kwangu zilikuwa zina happen. So niko form 1, nikafika period babangu tulikuwa tunaenda music festival. Hiyo music festival nakumpanga tuko kwa gari. Nilikuwa nimekaa kwa gari hivi, ile yenye una leaning una feel, yani na spiritual, kuna venye mimi feel mwili na relax, najua nataka kuna kitu nataka kuonyeshwa. Mimi feel tu, yani ilifika mahali nikaanza kuunderstand there is a way na feel kwa mwili, najua there is a message nataka kuonyeshwa. Nikiwa kwa gari hivi tulikuwa tunaenda music festival. Lean kwa gari hivi, nikatoka kwa mwili. Nikaenda before nikitaka kutoka kwa mwili, nikaenda kwa babangu. Nikaona nimeapia kwenye babangu wako. Babangu akiwa hapo, nikaona babangu anatakiwa. Babangu anapigwa na rungu huku anakatakatwa. Nikashtuka, nikarudi kuanza kwa mwili. Nikakuja nikakushtuka kusimama, nikaanza kusema babangu anauawa. Lakini hiyo in my spiritual kitu inaniambia, na spiritual there's a way na spiritual una guide yangu. There's a good guidance inakuambianga hii kitu ina happen in future ama right now. Yani ni kama ile yenye unakuanga inakuwa na very big knowledge, unajua tu automatic. Kitu iliniambia kitu ina happen saa hizo. Kutoka sasa hiyo mshtuko nilirudi kwa mwili yangu. Nikakuja nikaanza kuangalia, nikaanza kusema babangu anauawa. Student fulani au leaders wa shule kasichana wakaanza kuniambia hebu nyamaza. Kamuuliza mbona unaniambia ninyamaze? Sikuwa najua kumbe shule mademon unasikia tu tusichana Illuminati. Imagine in high school wanachukuliangwa. Msichana alikuwa so obedient, good girl. Lakini kuja akaniambia pia anasava hao watu. Immediately hao watu wakapia. Lakini hakuna mtu mwingine niliguzanga hadi mwenye kukando. Unaona kitu? Ananiambia mimi haoni kitu. Lakini wewe na huyu msichana mwingine mnaona? Huyu msichana mwingine amekaa tu pale, lakini naona image yake. Ninaambia msichana, uone yule prefect yetu Edgar. Amekuja kukunyamazisha spiritually. Yes, spiritually. Uone Edgar? Ananiambia uone Edgar. Ai, nikaguza hadi mwenye yako mbele. Ai, aki uone Edgar? Ananiambia, "We, kwanza kuniambia kuwe tukome." Juu mimi nilikuwa nafika mahali siongeleshangi mtu, ni yule mtu tutakujitenga. Nilikuwa in good hiyo. Nilikuwa najitenga sana na watu. Niwanga mtu tutakujitenga, sitaki maneno na watu. Nikamuuliza, "Ni uone Edgar?" Hauoni watu watatu? Nikasikia venye alinikemea, "We, hebu tukome. Hata tukujua unajinyamazishanga hapo ni kama wewe ni mchawi. Kwani uko na ushetani?" Wenye walisema hivyo kichwa akili nikakumbuka, "We, hebu nijinyamazishe." Edgar akaniambia, "Hebu nyamaza, sikiza hao watu. Hao watu pia mimi wasavu. Tunawasavu tu kwa shule kwa wanafunzi watatu. Wanasavu hao watu. Hebu wasikiza watakusaidia. Utatajirika na unatoka kwa umaskini." Hao watu wakakuja. Huyo kwanza umbaba hao wengine wawili au kuwa naongeanga. Alikuwa tu huyo mbaba ndiye, I think ndiye alikuwa leader wao. Alikuwa akakuja hapo mbele akaniambia aje, "Acha nikuambie, unataka babako asave, tutamsave. Lakini kitu ya kwanza ni ukubali ushike mkono yangu." Alifanyanga tu mkono nikupeleke mahali. Nikaketi hivi nikafikiria. But a particular voice ilikuja kaniambia, "Don't try it. Usijaribu mtoto wangu." Ilikuwa tu voice ilisema tu, "Usijaribu mtoto wangu." Nikakataa, nikamwambia mimi siwezi. Kumwambia siwezi, huyo mtu akaniambia, "Leo utaona babako akikufa na macho." Nikadililala tu hivi, mwili katoke na spiritual. Nikarudi penye babangu alikuwa anatakiwa. Babangu aliatakiwa mwili na something funny kwa spiritual, akigongwa mwili yangu na feel kana feel pain. Akigongwa mwili nasikia kana feel pain.
Akigekelewa nini rungu kwa mgongo na feel pain. Babangu anapiga nduru, alikuwa anapiga babangu alikuwa na hii rungu Kenya watu wanatembeanga na aliduka mmoja. Hao wengine kuona hivyo ni mmoja wakamshika kichwa. Akamlalisha chini, wakamkata kichwa. Kumkata nilisikia tu shingo yangu hapa. Ka sharp pain. Nikasikia tu moyo wangu umesema babangu kwa peace. Yaani kitu iliniambia tu kwa peace. Nikarudi, nikaona kwa mwili tu nimerudi kwa gari. Kurudi kwa gari nikasimama nikasimama mbio. Juu nilikuwa nafikiria, sikuwa na realize it hiyo time kitu yenye inaniambia hiyo kitu imehappen that time, sikuwa na nikaamka mbio nikaambia teacher wa music festival. Teacher, enda upigie babangu, umwambia sipiti ile njia yenye anataka kupitia. Huyu teacher kaniambia nini wewe mbaya na wewe? Mimi sipigi, nikamwambia teacher, nilikuwa na pocket money. Nilikuwa unajua watoto maskini hatupeangi pocket money. By the way, sijaiona pocket money niko shule. But hiyo music festival, daddy alikuwa amenisurprise na kabia 200. Nikamwambia shika kama 200, chukua upigie daddy. Nilikuwa mara nyingi mwalimu alikuwa mzuri sana. Nikamwambia search namba ya daddy lakini sikuwa naijua kwa kichwa. Pigia, akatafuta akasema hakuna namba ya daddy na anaiona. Nikamwambia pigia principal juu walikuwa wanaongea na babangu. Akupe namba ya daddy. Akapigianga principal alimkemea. Principal akamwambia anipendi, mimi ni mtoto mbaya na weird. Mimi ni mtoto weird. Hiyo siku nilianza kulia nikamwambia teacher, akipigia tutafuta tu njia, mwambie tu atakupe namba utaki kitu kingine. Nikaanza kumulika mimi babangu amekufa. Babangu amekufa anauawa. Teacher ananiangalia tu. Anaambia principal mtoto anasema eti babake anakufa. Principal akamwambia ukijaribu kunipigia tena nakufuta. Mwalimu kusikia hivyo akakata simu. Akamwambia mimi siwezi kukusaidia, lakini sasa zingine mimi nakuhurumianga. Juu hata hiyo time mtoto wa maskini unaweza mjua. Juu imagine nilikuwa nimeattend form 1 but nilikuwa navaa uniform ya kupewa. Nilikuwa na uniform kubwa. Nilikuwa na kakiraka hapa ile ya kuongezewa. So mtoto wa maskini unaweza mjua tu venye ako. Mwalimu akaniambia ananihurumianga sana lakini ajui atafanya nini. Akaniambia tu urudi uketi kwa kiti. Kwa kiti nilikuwa nimeketi lakini nalia. Nililia hadi siku ya mtemea music festival kufika. Kesho ni asubuhi tulikuwa tunaenda kwa hiyo stage hapo kwa nini? Tukiperform hivi na akaambia nikasimama. Tu mimi nilikuwa hiyo time nilikuwa napenda kuimba sana. Nikasimama nikamwambia mimi babangu amekufa, mimi siendelei. Tulikuwa tumekaa hapo nyuma judges wakauliza ati babako amekufa. Kwani hiyo pia iko kwa senior hiyo set? Nikasema tu babangu amekufa na nikatoka mbio. Mwalimu aliniekelanga kofi. Kaniambia hata anajuta sana kunileta. Na kaniongelesha maneno mengine mbaya chungu. Niliendanga kwa gari nililia. Nikamwambia tu mwalimu babangu amekufa aki. So uliweza kuwasiliana na your dad? Sikuwezanga. Lakini mtu mwenye angenisaidia ni principal. So what happened finally? After kwenda kwa gari nikilia, principal akapigia mwalimu. Akamwambia mwalimu, unaweza jua nini? Nimepigiwa asubuhi. Chenye ule mtoto alikuwa anasema kila kitu imehappen kwa babake. Really? Anajuta sana kutonisikiza. Mwalimu akamuuliza ni uongo. Akamwambia kila kitu detail, hata mtoto mwenye anasema babake aliuawa ni exactly babake, hata kitu kisho ilipatikana imerushwa huko. Mwalimu alishtuka. Your dad is normal. Hakuniambia, mwalimu hakuniambia. But alikuja na soda, aniambia tu pole. But machozi ilikuwa yanatoka tu. Kuangalia ina wewe nilikuwa nimeumbwa, mimi nilijua tu cha mwalimu ameniambia. Nikamwambia tu mwalimu, usijali. Dadia tu ameenda, dadia kwa sawa tu. Ashakufa ndio. But voice imeniambia dadia ameenda in a good place, ameenda mbinguni. Because hiyo time nilikuwa nalia kwa gari, travel na spiritual kitu ilini ambia niende kwa spiritual way. That beautiful image ilikuja tena. Ikaniambia aje, your dad is no more, but you never did wrong. Ungekubaliana mkono ule, ungekuwa sasa wewe ndio umekufa, lakini unaishi. Ilikuwa jamii iko imementiwa, sometimes some this not happen imementiwa, but a devil make sure mtoto wa Mungu amemchukua na njia yote. Akaniambia iko peaceful, babangu ataenda mbinguni. Hadi ananionyesha babako lazima ataenda mbinguni, atakuja in a very beautiful, alisemanga in a beautiful peaceful garden. Okay, like this one. Okay, in a beautiful garden kumaanisha it is a heaven. But that spiritual image never tell you na it is a heaven. Hata ukisikia mtu anakuambia eti aliambiwa ameenda heaven, there's no way. Anatumianga language, but na spiritual unajua that is heaven. Unajua. So your dad passed on. On. Na wewe ulikuwa unajua ukiwa shule.
Niliona image ina spiritual way, nilikuwa nimesimama hapo babangu akiuawa. Anakatwa, naona. Anakatwa hadi venye kichwa ilikatwa. Nilifeel kwa mwili kashap fulani, nikafeel kwa mwili peace. Yaani ni kama babangu sasa spirit yake imeshatoka kwa mwili. Alikatwa kichwa ikashikwa hivi. Hiyo kitu ile ni hunt. Ilikuwa ni wakora ama ni nani? Business people wake tu. Kuna kitu moja maskini wanakuanga wananga haki. So maskini akiweza kujijenga anunue kitu kama shamba fulani, unapata tajiri maybe alinunua shamba, badadi alikuwa amenuanga shamba kwa barabara. Kuna tajiri fulani alitaka hiyo shamba aweke biashara. So dadi akiambiwa uze anakataa. Anasema hiyo shamba alikuwa ameifanyia kazi miaka 15 aweze kuinunua, aweze akapiana. So the only way huyo mtu angefanya ni kumuua. Unajua maskini ukiuawa hata umpeleke kwa koti, umpeleke hapo, kuna haki. Hakuna haki. Juu after kuuawa mimi nilijua ni wakina nani. Juu after hapo nilirudi shule. Principal akaniambia nichukue kila kitu yangu niende nyumbani. Juu venye imehappen. Principal aliangalianga tu chini na aibu. Shame, alikuwa tu na feel tu shame. Nikaonanga tu anatoa machozi tu. Lakini venye niliendanga home, mamangu akaniuliza, "Juliona, juu principal aliwaambia." Nilikuwa nimesema kitu kama hiyo. "Ulijua ni wakina nani alimuua?" Nikamwambia mimi najua. Rafiki yake fulani na fulani walishikana na mtu waliua dadi. Polisi wakaniambia unajua, nikaenda nikawa direct. But nikiwa direct that night kitu ilikuja kaniambia, "Don't try kwenda kwa watu. Ukitry watakuua." Baba yako amepumzika na kuna njia yenye mnaweza fanya mpate haki. For now atapata haki, lakini Mungu atafanya njia zake, atapata haki. God alinyoshina vision. Hao watu hata kama wako na pesa, lazima kila mtu atakufa. Lazima atachukua na wapunish. Na by that is true, within a period of 1 year, yule rafiki yake mwenye aliconnecting daddy, yule rafiki yake ndiye alikuwa amempigia simu apitie hiyo njia. Aligonjeka tu 1 month. Kugonjeka tu hivi na kuanguka. Akaenda. Huyu mwingine naye alikuwa kwa hospitali, anaambia bibi yake akuje aniongeleshe niende hospitali nimsamehee. Anaona image ya babangu. Huyo bibi yake kukuja, nikamwambia mimi siwezi, alafu mamangu akamwambia ajue mimi ni mtoto. Nikamwambia mimi siwezi, na tena Mungu ameniambia. Kwanza hiyo time nilianza kujua that positive energy, it is God. Nilianza kujua sasa, unajua ndio na grow, naanza kuwa na more knowledge. Alafu unajua watoto wa maskini wanakuanga wajonangi TV. So hakuna vile unajua, it is you in my spiritual, ndio nianza kujua that is God. Na kusoma Biblia na shoshoku venye shosho alikuwa anapenda somea Biblia. Nikajua that is, nikamwambia Mungu aliniambia mimi nisishughulika, atafanya haki yake. Mungu ndiye anafanya haki yake. Ambia tu mume wako akienda repent. Huyo mwanaume alirepent, akasema ndiye aliua, ndiye aliplan, akaambia bibi yake kila kitu. But to me nilimwambia sikai kuja nyumbani kwetu kutuambia, hata kishajua ukweli abaki tu na ukweli wake. Mimi already najua chenye ili happen, lakini juu sisi ni maskini hatungepata haki. Nyinyi wenyewe tu mtajua venye mtafaa. Huyo mtu alikufa, na even ule tajiri mwenye alikuwa anataka hiyo shamba, within that period of 1 year watu wote walikuwa wamekufa, watu 6 wenye wali arrange that killing ya babangu. After hapo nikatolewa hiyo shule. I don't know why principal alisema nisirudi hiyo shule. Eti principal alisema mimi ni mtoto weird na dangerous, nisirudi shule. Mamangu alishida akamuuliza kwa nini hutaki mtoto arudi shule. Principal akasema anitaki. But baadaye ndio nilikuja kurealize principal ni wale watu wa madawa ya kamoti ya biashara. Ile zinataka kamoti ziweza kuendea kwa wachawi, unaweka kwa mabiashara zako. So kutoka mimi niingie shule hiyo, biashara za principal zilianguka mingi hadi alifunganga 2. So after ku realize the way I'm special, alikuja kugundua ni mimi napinga ushetani wake. Na ndio maana venye aligundua ni mimi, alisema nisikairudi shule yake. Niko dangerous. Hadi akaambia mamangu, sikampiga. Hadi akablock mom. Sasa unajua mimi ni mtoto maskini, mama anauliza sasa nitaenda wapi? At least babangu alikuwa amenilipianga school fees kwa hiyo shule. At least ningeendelea kijua venye atanifanyia ni next. So ikafika mahali hivi hakuna njia nyingine, niliendanga day school. The cheapest, alitafuta the cheapest day school ever. Angalia mtoto eti ni bright, yani tu yenye mtoto anaweza survive. Sikusomanga like 2 terms. But juu nilikuwa bright, niliingia tu shule kufanya mtihani nikaipita. After kwenda hiyo shule nyingine, nilisoma hiyo shule ikanishinda, but nikaanza kufanya mtihani ya mwisho. Unaona shule unasoma lakini uendi hizo siku zingine juu umefukuzwa, mtihani ya mwisho unakuja unaenda unafanya. Tulikuwa tuna struggle because even chakula ilikuwa shida.
Huko kwetu tulikuwa tunakula mara moja, ama ukienda shule ukule ujue sasa ukuli hadi shule siku nyingine. So unapata ili fika mahali hadi shule inatushinda, but kwa miracle ya Mungu mamangu akaweza kwenda mahali pengine. Shule sasa. Akapata nini? Hagu tuseme tu alipata a better school. A better man. Na better school. Oh, a better man. A better man. Because after daddy kukufa, she got married. Aliweza kuolewa. Nikapelekwa shule nyingine sasa. Haikuwa that big but ilikuwa at least kalikuwa ka body. So nilikuwa najua siwezi ngafukuzwa. Na that man is my dad, ali make sure sitakuwa nafukuzwa. Hata kama nilikuwa nafukuzwa, hakuwa anaonyeshana kama school fees imemshinda. Alikuwa na make sure. Sasa kwenda hiyo shule nyingine kulikuwa na kijana mmoja wa pastor. Huyo kijana alikuwa mzuri. Mzuri sana. Lakini tukua tumelala siku moja kwa dorm, nilienda in my spiritual way. So hiyo ni time nimebadilisha sasa shule yangu ya mwisho. Hiyo that was my form 4 shule yangu ya mwisho. In a spiritual way nilienda nikaona travel. In a spiritual, unaona ukitoka kwa spiritual way kuna kuanga na power inakuambia where to go, what to do. Ili niambie niende kwa dorm ya maboys. Nikakuja nikapata huyo mtoto ameshika damu, ako mikono yake iko na damu. Amesimama kwa student. Nikamuuliza unafanya nini? Kwanza kitu ya kwanza alishtuka, unafanya nini huku? Nikamwambia mimi sijui. Mimi travel na spiritual world, na I wonder how kama innocent boy kama wewe anafanya nini na spiritual way, but wewe unaonekana uko na demonic because umeshika damu. Akaanza kucheka, akaanza kuniambia chini kuambie. Mimi nachukuanga gift za watoto. Mimi nimetumwa shule nachukua hizo magift napeleka sacrifice napewa pesa. Huyo mtoto alikuwa unajua mtoto alikuwa anaendesha gari Range Rover Kuvu. Ile yani wanafunzi wa shule. Wanafunzi ako na gari. Hiyo kitu tulikuwa tunajulizanga maswali. Aje. Si atuelewe. Sasa hiyo siku ndio nilikuja kuhala. Ananiambia eti anachukua gift. Eti shetani anamguide huyu mtoto ako na gift fulani ya biashara. Enda uchukue yake hiyo gift, umwache empty. Huyo mtoto hata afanye nini, hata we succeed. Ushisikia ule mtu mwenye hata kwa life anaanga bahati. Akunywe auze nini, biashara hai succeed. Watu wengine inapeningi kutoka high school. The devil is used and tumianga sana wa student wadogo. High school kwa promise pesa kidogo kidogo, wanaharibia wengine maisha. So yeye alikuwa anatumika kuchukua those gifts za watu. Na alikuwa amechukua gifts za wanafunzi kadhaa. Nikamwambia, hiyo mkono yenyewe umefunika hivi. Juu mkono mmoja ilikuwa inakaa iko na damu, nyingine amefunika hivi ni kama amechukua kwa hiyo kijana. Nikamwambia mkono irudishe kwa hiyo kijana. Something to in a spiritual world kuna kuanga na gift yenye nakwambianga what to do next. Ili niambie tu nimwambie hivyo. Nikamwambia mkono rudishe kwa hiyo kijana. Huyu ni kijana kaniambia utanifanya nini? You maybe unajua unaweza travel kwa spiritual but you are nobody. Nikamwambia mkono rudishe kwa hiyo kijana. Huyu kijana kanigeukia ni kama alikuwa anataka kuniattack. Nikamshika kapiga nduru. Yaani nikaa kama anachomeka, nimshika ngapa nikaa anachomeka. Akaanza kuniambia, nikamwambia mkono rudisha kwa hiyo kijana, akarudisha kwa hiyo kijana hivi. Akaanza kuniambia namharibia plan zake. Hiyo kumshika, akaanza kupiga nduru, ile body yake ilikuwa imelala hapo next kwa kijana inaanza kumove. In a spiritual way nikarudi kwa mwili yangu. Yeye kurudi, hiyo usiku aliamka akipiga nduru. Alikuwa amechomeka hapa mkono. Alikuwa amechomeka na nini? In a spiritual nilimshika. Actually in a spiritual sijaishika mtu yote. Hizo vitu zilikuwa zinaniapia, mimi sijaishika. Hata wale wachawi sijaibother. Unajua ni mtoto bado, I'm still learning, but it is a way. In a spiritual world, mtu asikai kuambia in a spiritual world you can learn in a day. Ndio nauliza. Mko spiritual in a spiritual world. Umemshika amechomeka. Physically kwa mwili ni nini imechoma? Inachomeka. Sasa imemchoma. Kitu yenye iko in a physical way, mimi I'm gifted but I can attack watu wa shetani through a spiritual way na yapen na normal world. Yaani ni kumaanisha in a spiritual way naweza kemea kitu ya ushetani niishe in a normal way. Kama alikuwa amekuplania kifo naweza izuia kwa dunia ya spiritual way na in the real world haitayapen. But ndio nauliza nini kilimchoma physically? Bila mkono nilimshika hivyo, juu alikuwa huyu mtoto alikuwa ameshajiuza soul yake. Ni kama kushika shetani. Ushiona ile ukiomba kwa Biblia, kuna pahali atupatani Kendi. Mko kwa spiritual world. Haya umemshika na kwa sababu ya nguvu yako ya kimungu umechomeka. Amechomeka hivi, alikuwa amechomeka hapa. Kulingana na my understanding, mwili yako iko kwa domi yenu ya wasichana na mwili yake iko hapo kwa bed hata hapo next ya kijana. Kwa domi ya vijana. Sasa ni nini kitachoma mwili kwa domi ya vijana? Unaona venye nilimguza hivyo in a spiritual, yani unaona in a spiritual because I'm gifted,
Naweza nikikemea mtu wa shetani. Ushaiona ile kama shetani, hebu nitakupa example kama uko kwa shetani, shetani akienda kwa spiritual world, anaweza kuja kukate, uangalie kwa kioo akukate. In the real life unajua unakufa. Ushisikia hiyo kitu. So ilikuwa nini? Si utakatwa na kitu physical. Si utakatwa na kitu physical. Inakuanga kuna unajua ina world, acha nikwambie ina world, hii dunia watu ina human being hawajui vitu mingi, but kuna vitu mingi zina happen sana kwa dunia. Mingi the real human being hawajui, lakini mapasta wengine hujua. People of God wanajuanga. Kuna power fulani inatuzuia kwa dunia. Those power people use it. Kuna watu wa mashetani na devil even anajusinga watu wake kuonyesha way. There's that power unapatanga even na thunder. Ina kucrack. Ushiona ile thunder, unasikia thunder imekata mtu nusu. Haikuangi hiyo thunder imetengenezwa hapo. They use their own demonic and create energy, inakuja inakukata. Wanaitumia through spiritual way. Wanaenda in a spiritual world, wanaganga in a real life. So kwa spiritual, in the real life hiyo thunder kwa spiritual way wanafanya hivi, hiyo thunder inashuka. In the real life inakuja inakukata nusu na kufa. So unapata in a spiritual way nilikuwa nawashika kama venye wana creating a thunder inaua watu real life. Unapata in a spiritual wakiua, unasikia venye basi inaendanga inapata accident. Inakuanga watu wako kwa real life. Wametengeza group tu, wamezunguka, mganga amezunguka, kisha na travel na spiritual world. Anaroga hiyo gari, anaigonga. Immediately in the real life that car inapata accident inaua. Hawauangi na real life. Yeah, that one I understand. Sasa hapo kwa spiritual world, mimi nilimshika in the spiritual world, niliuse a power of God. God chose me to touch him. In the real world, his body ilikuwa kani kama namshika kwa real body. Hanahamiwa ina energy fulani. Yaani anakaa ni kama kuna energy fulani na mhamu. So to mimi hiyo energy huwa anakaa ni mkono yangu. By the way kukaanga ni mkono yangu, patilikani kuna kitu imemchoma. So venye the following day mkipatana, the following day alikuwa anapiga nduru asubuhi kwa dom. Eti shetani amemwataka. Shetani na unaona kwa dom, chunguza high school mingi kuna vitu zinapeningi hivyo. Watoto wengine wanatoka, ukiona watoto wameanza kupiga nduru, ku-create vitu drama, mwa unapata kijana anasema eti alianguka mguu kavunjika. Somebody of God alimwataka through spiritual world. It happened in the real life. Ushaenda hizo high school kama kadhaa, sana hizo vitu zinapeningi high school za maboarding zenye za maboys na madem. Chunguza mingi usikie. Ukichunguza story uanze kuuliza ma student, utaanza kusikia student fulani aliamka kama amechomeka. Hata wajua alichomeka aje. Student fulani aliamka kama amevunjika. Student fulani aliamka kama ana bleed ishi. City ishi, unaona ina spiritual way. Somebody, a person of God alikuja kama attack. Maybe alikuwa anataka kuharm mtoto wa Mungu. As power of God ikakuja kama attack. Ikimuattack inamuumiza na spiritual world, even na real world. So unapata nilimuumiza na spiritual world, even the real world nikamuumiza. Ni kama Mark. God has a power through a spiritual world and the real world. If a devil can use those power to harm people in the real world, in a spiritual, even God has a power to stop them in the spiritual world, in the real world. Unaelewa sasa? Yes. So venye aliamka akaenda kwa principal. Akaambia principal, yeye ako na pesa. Juu kijana alikuwa anaendesha gari. Hiyo ni hadi wa leo hiyo kitu maajabu. Why small boys wanaendesha magari kubwa kubwa? Huyu kijana alikuwa anaendesha gari kubwa. Walimu walikuwa wanampenda, alikuwa anapenda hadi kuhangana na walimu wapite. Akaambia principal, mimi niko na pesa na mimi sisomi tena. Na msichana akaanza kusema Kendi. Akaanza kusema Kendi namchukia. Kendi namchukia. Anataka kuniharibia plan yangu nirudi maskini. Kendi namchukia. Principal anamuuliza Kendi amefanya nini? Anasema Kendi namchukia, na huyo principal alikuwa muombaji mzuri. Anamwambia Kendi amefanya nini? Kendi nakuumia kwenye, unajua alikuwa ameshika mkono hivi, alikuwa ameshika tu hivi. Anasema tu Kendi. Principal akaniita. Nini? Nikikumkaribia na anakimbia. Anaenda nyuma. Anasema Kendi. Nikamwambia principal, mimi nikikueleza utasema mimi ni shetani, mimi ni mchawi. Utanifukuza shule. Kama yeye za kukueleza, Mungu wangu atanipigania tu juu. Ako mjuu mbinguni atanipigania tu. Mimi siwezi nikakwambia. Juu nikikwambia tu hivi. Juu ni the real ningemwambia sasa ingenifukuza. Nimemhamia mtoto wake mwanafunzi tajiri. Studio alikuja akatoka shule, akubebanga hata kitu kwa dom. Akachukua na akaendanga. Babake alikujanga after 1 week kutafuta kijana yake, anasikia kijana alikataa shule na alienda Nairobi. Huyo kijana alienda na katajirika sana. Babake kukuja, nikaambia babake akaketi chini akasema anataka kuongea. Alikuwa pastor, babake alikuwa pastor lakini si pastor wakubwa. Alikuwa tu pastor
wa Mungu tu. Alikuwa mtu wa Mungu. Huku nje naweza ambia watu kuna mpasta wa Mungu na mpasta wa shetani. Lakini mpasta wa Mungu, shetani asipowafikia anatubianga watoto wao. Kuna event ya gathering ya mapasta, alikuwa anajenga kanisa. Huyo pasta alinivite mapasta wakubwa ndio mchangia ajenge kanisa. Hiyo kuinvite au mapasta wakubwa ili hapo haya kujua kifanya, lakini alisacrifice mtoto wake ndani. Aliita mapasta wakubwa wakakuja wakachukua mtoto wao kuweka kwa hiyo nini sako yao. Na yeye wasaidie, lakini hajui. Wali make a deal with the boy. Baba yao asaidiwe, babake asaidiwe. Yeye hakujua. Because hangeweza kubreak a deal with the father. The father is a man of God who believe I rather be a poor person but a person who live in God way. So hangeweza kumake a deal with baba yao. So walifanya na kijana. So hiyo siku nikakuja nikamwambia babake, wacha nikwambie kitu moja, mimi hayopo utanichukia. Lakini leo nimeambiwa na sauti tu nikwambie ukweli. Unaona siku yenye ulifanyanga sherehe ya kujengea kanisa, ulitanga mapasta fulani wakubwa watatu. Ama pasta kwa cut, ilitangwa cut of devil. Yeah, cut of devil. Yenye cult of devil. Yenye that day ulichangiwa pesa zinajenga kanisa milioni 10. Lakini that day mtoto wako uliuza soul kama ujui. Ilikuwa deal, exchanging money with your son. Na kutoka hiyo siku ujue mtoto wako si ule mtoto wa kawaida tena. Wewe muombe Mungu ampiganie, lakini mtoto wako anaserve devil. Hiyo pasta kanunuza. Ndio maana kijana alinidanganya eti amepewa gari. Nikamwambia hiyo gari si kijana amepewa, hiyo gari alinunua. Hiyo kijana ameharibia wanafunzi wengi sana huko shule. Nikamwambia mimi sijui hiyo time sikuwa najua kuomba by the way. Mimi sikuwa najua kuomba, nilikuwa najua tu Mungu nilinde tu, ile power voice inaniambia Mungu nilinde. Sikuwa najua kuomba. Nikamwambia mimi siwezi nikaombea wanafunzi juu mimi sijui nitafanya aje. Lakini kama unaweza penda ku break what your son amefanya, kuja uombea wanafunzi. Kijana wako ameharibia wanafunzi wengi, wakimaliza shule watakuwa useless. Wengi sana. Hiyo pasta akasimama, for the first time mtu pasta mwenye akunikemea aliniambia, wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini kama unatakiwa sahi hadi mtoto wangu anakuataka, uko na long way to go. Kama utawin, win tu. Juu si watu wengi win mara mwisho. Akaniambia tu, yeye ameniamini kila kitu. Juu hadi utajiri ya mtoto wake ilimshtua. Lakini wacha aende. Aliambia tu nini principal, wachana na huyu mtoto venye yako, usijaribu kumfukuza. Huyu mtoto hakuna kitu anadanganya. Lakini wacha niende. Kutoka hapo sasa akaenda. Sijaisikia kitu yote about yeye, but nisianga kijana sasa ni tajiri mkubwa sana Nairobi. Hii Nairobi yetu. Na mimi namjua. Na marafiki wake wengi wamekufa. Wengi wanapata accident, yeye anabaki. Wengi. So hivyo venye utaki kusema ndivyo tunafikiria. Wengi. Lakini yeye aliendelea hivi na kwanza yako kando sana na babake. Sasa wasikizanange na babake because babake anajua ni nani. So after hapo nikamaliza shule. Kumaliza shule, those people again wakaniapia. Lakini this time they stop appearing me through spiritual. Wakaanza kuapia in real life. Kwa bedroom unakuja unaona wamesimama hapo kando watatu. Hiyo kwanza kitu ya kwanza ilishtua. It is in a spiritual. Wakati umemaliza high school sasa. I started kumaliza high school. In a spiritual world wakiniapia, I have an answer what to do. But in the real life sina answer. Niko shocked. Yaani ushaikuwa shocked ile kai nakufa leo. Hano tu unasema tu mimi nakufa. Wakaapia, lakini hiyo siku ya kwanza hawakuongea. Waliapia wakacheka. I think it was the first time waliweza kuebuku make through, kuapia through me physical. Ilikuwa first time. Waliapia wakacheka kisha wakapotea. Kuapia wakacheka wakapotea. Hiyo kitu ilinishtuanga sana. What really happened? But before hapo, acha nikurudisha but nilikuwa high school, walikuwa sheni apia tena. Lakini hiyo time nilikuwa nimeonanga vision ya Mike Sonko. Nilikuwa nimeona vision ya watu wengi by the way. Sikuwa nafuata. But ya Mike Sonko ilikuwa so unique. Nilionanga nimeambiwa niende kwa nini ya Mike Sonko nimkataze. That time I was form 2. Niambia Mike Sonko aje, mimi nikienda kwake kuna watu fulani na fulani na nilikuwa nimeambiwa hadi nimwambie majina. Watu watarise, watamtoa kwa kiti. Mike Sonko hatatolewa
na binadamu wa kawaida. Eti hata tolewa na kura. Eti ile voting ataanguka. Siasa ndio zitamtoa kwa kiti. Atapigwa na atakuja kutoka kwa kiti. Ile kiti kabisa atatolewa kabisa. Hiyo kitu niliniapianga mara ya kwanza, lakini unajua nilikuwa mtoto, nimeona vitu mingi si kufuatilia. Lakini mara ya pili kuapia, God appeared to me akaniambia it is a very difficult thing but nafaa nitoke hapo niende ni pass that message. Nikaambianga toka mganga, nili ask God, are you stressed kid like me, a poor kid? How can I be able kufikia mtu kama Mike Sonko? Nilikuanga hapo, Mungu akaniambia kuna wewe, hata kama una pesa, kesho kuna watu watakuja, wewe usichague kitu ya kufanya, wewe fanya chini watakwambia. By the way, kesho ni watu wa mtaro, hao kuchimba mitaro walikujanga. Unajua ushago ili mtaro ya futi wanapeananga watu futi 4 so 2. Hiyo siku tulipewa futi 4 so 2, walikuwa wamesema kuna watoto but mimi nilipewa na mama fulani. Nilifanya 3 days na nikapata kila siku so 2, so nilikuwa na 600. Nikapigia anko yangu Rongai, okay, nilidanganya anko yangu juu ilikuwa imefika mahali sitaki kusema ukweli. Nikamwambia anko, mimi nataka kwenda Rongai kutafuta basari kwa Mike Sonko. Unajua akisikia basari na anajua si ni maskini, maisha ni mabaya, si atakubali. Nikapandanga nikaenda Rongai hiyo siku. Asubuhi nikamwambia anko, mimi nataka kwenda kwa ofisi ya Mike Sonko kuendea basari. Kuamka kwenda kwa ofisi ya Mike Sonko, kwanza mara ya kwanza nilipoteanga Nairobi. Mtu wa boda kanizungusha, akanidanganya. Nikauliza mtu wa boda, by then nilikuwa nimefika kwa Mike Sonko ofisi ni ile, lakini juu mimi mtoto sijui najipeleka tu. The vision, I saw the vision ndio ilinipeleka. Mtu wa pikipiki alizukukanga, kanirudisha tu penye nilikuwa ni pale. That thing by then nisikianga vibaya. Nikakulia, imagine niko natumia 6 ndio umetumia, hata nilikuwa nimebaki na 200. Hiyo 100 ndio nimeenda nayo. Sina pesa sasa. Nimeshatumika na mtu wa boda. Nikaenda hapo kwa gate. Kwanza nilijifanya sioni, nikajifanya naingia. Security guard wawili wakanirudisha, wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi nataka kwenda kuona Mike Sonko. Uko na appointment? Kaambia sina. Uko na letter? Kaambia sina. Unataka kwenda kwa Mike Sonko kufanya? Nikaambia mimi hiyo siwezi, nikawaambia nimetumwa niambie Mike Sonko. Wakaniuliza umetumwa na nani? Do you know niliwaambianga nimetumwa na God. God amenisend kwa Mike Sonko. Walinicheka. Wakaniambia unajua siku hizo walisema tu mayouth siku hizo wanavuta bangi. Na wakanifukuza vibaya sana, wakaniambia kijiona hapa watanishika. Anajua mimi ni muoga. Wewe umetoka ushago kuja ushikwe. Mimi nilienda hapo kando. Kulikuwa na mbaba alikuwa anauza magazeti. Hizi magazeti za nini? Hapo kando. Nikaenda nikasimama hapo. Huyo mbaba akaniuliza ulikuwa unataka nini? Kama mimi nilikuwa nataka kuona Mike Sonko. Ilikuwa saa 3 ya asubuhi. Akaniambia unaweza kuja Mike Sonko? Akamwambia mimi naweza simama hapo. Ukiona gari yake unionyeshe tu niende simame hapo kwa gate. Akaniuliza unataka nini? Sikumwambia. Wewe nilifeel negative energy toward yeye. Ni kama pia kwa hiyo cult yao ya ma devil. Ni kama anataka kujua what made me, you know, I saw a future. A devil angetaka sana kuitumia future. Unajua angeitumia aje? Mimi ningeenda niseme chenye niliona about Mike Sonko. Angetuma pastor mmoja hawa kubwa wenye tunajua. Ajifanya anaombea Mike Sonko, unajua it happen. Ajifanya anakemea, but mimi nishakuja kumwambia mbia. So even if alikuwa anataka afanye, nikasikia tu negative energy na niambia nisiongeleshe huyu mtu. But because niko desperate nisimama nikamwambia ukiona gari ya Mike Sonko uniambie. Huyu mtu alishinda akinisumbua, niambie. But mimi sikumwambianga. By then kama nilifeel kwa energy gari ya Mike Sonko ilipita, but yako nionyesha juu gari kadhaa zilipita, but mimi sijui, sijaiona TV. By that time mimi sijaiona TV. Mimi nilielewa na life sita kutoa TV. Hata sikuwa najua by then Mike Sonko ni nani. That's something funny. Nikikuja ku mention Mike Sonko sikuwa najua Mike Sonko ni nani. But after kuona vision ndio nianza kusearch who is Mike Sonko. Nikaanza kuuliza kina mama, wakaanza kuniambia Mike Sonko anasaidiananga sana. Alafu mimi sikuwa namjua by the even the vision itself nilifanya nikajua. Juu unaona watoto wa ushago wanakuanga wameelewa maisha wengine, watoto wa maskini. Watoto wa maskini wanakuanga ni tuamke tuende kibarua. Tufanye hivi to survive. So you don't know about vitu mingi zinahappen. Hata ukienda sasa ushago unaweza uliza wengine, hata nani rais wao ama governor they cannot know wajui. So haukuweza kupata Mike Sonko? Sikuwezanga kupata Mike Sonko. Jioni ikafika nikarudi kwa anko. Kurudi kwa anko akaniuliza umempea basari? Nikamwambia mimi mtoto maskini huko hawana haki. Mimi sijui, lakini nimefuata chenye nilikuwa nimeleta, nimejaribu. Kesho ilikuwa Sunday, nilikuwa niende church. Tukaenda hapo kwa church ingine hapo na bibi yake. And that was the last time mimi na bibi yake tulikuja kusikizana. Kwenda kwa church, hiyo church inakuanga next. Mimi naeleza watu because that pastor until today I don't know. Unaona ukiwa Rongai
Kuna hapo wenye watu walikuwa wanauzianga viatu mbele ya kanisa. Kuna kanisa iko hapo na iko na pastor fulani yako hapo. Huyo pastor tuliendanga kwa church yake kwenda kusimama tu hivi, niliona 3 images, ma spirit za black ziko nyuma yake. Anashika na kemea watu wanaanguka. Watu wanamsifu venye ako na power. But something funny, nilikuwa naona kikemea mtu kuna kitu inatoka kwa mtu. Huyo pastor kuniona akaniita. Akaanza kusema eti nisimame hapo nianze kuombewe. Nianze kusimama kuombea watu na yeye. Kuombea wengine. Juu ni kama alijua ni kipawa changu. Nikakusimama nikauliza watu, "Amuoni kitu kwa pastor?" Akaniambia, "Acha hizo." Huyo pastor alinikimia akaniambia, "Acha hizo." Nikamwangalia nikasema, "Hapana. Amuoni kitu?" Mama fulani sijui alikuwa bibi yake ama nani alikuja hapo. Akaniuliza, "Unasema nini?" Kuna vitu 3 ziko nyuma ya pastor za black. Pastor alisema eti mimi ni mtu possessed. Aligeuka tu once. Akasema msichana ni possessed, shetani. Watu wakaanza kumwambia simuombe. Anasema hapana, mrusheni nje. Watu wanamwambia si kama ni possessed, unafaa muombe. Pastor hataki. Pastor alisema watu walimbadilika, walinusha kanisa. Nje nikaanguka hadi kwa matope. Nilirushangu nje kama na madharau sana na bibia. Angu akatoka akafukuzwa kanisa hiyo. Na akakuja akasema nisikai muongelesha maishani mwake wote. Nimemwaibisha. Hiyo siku jioni nilikuja nikafua, nilikuwa na kango tu kama nikakafua, nikaambia kesho ni mimi narudi nyumbani kwetu na sitaki kuja Nairobi. Sitawahi maishani mwangu. Sikwambia, anko kaniuliza nini ulione, kamwambia anko, mimi nimejionea mambo mengi. Na kuna kitu moja iko tu, siwezi ngakueleza nini nimeona. Lakini unaona ule pastor anko hata kuna na shida gani usikaienda kuwekelea mkono. Usikaienda aki anko. Anko kaniambia, "Si umeenda kuaibisha bibi yangu kwa kanisa?" Nikamwambia anko, "Chenye ujui usiniulize tu." Asubuhi tukaamka nikarudi home. Kurudi home, mama alitaka kuniuliza kitu juu anko alimuuliza, lakini nikamwambia tu mom please, tu assume hakuna kitu iliape. Mamangu alikuwa ashanijua. So time yenye nilienda kumaliza form 4, nilikuwa tena niende Nairobi. But roho inaniambia nisiende Nairobi. But this time nikasema nitaenda Nairobi. Sitaenda kuwa pastor, sitaenda kufanya mambo ya Mungu, na hata kitu kiniapia sitafanya, nitakuwa normal. Nitakuwa kama youth. Nitaenda kupati, nitaenda kufanya raha zangu kwa life yangu. So nilienda Nairobi nikakuwa very bad kid by the way. A vision ingeniapia, don't do this. Hiyo kitu yenye nimeambiwa nisifanye na naifanya. Ujibu nilikuwa najiuliza mbona nakatazwa? Mbona mimi siko normal kama watoto wengine? Mbona natengwa? Nilikuwa very bad kid. Hebu tuseme nilikuwa nimepotea. But that time ikafika mahali God still fight for me. So ikafika mahali nikawa ninatamani sana maisha mazuri. Nikaanza kufanya kazi ya Gikomba. Nikifanya kazi ya Gikomba, kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Maina, anafanya huko Gikomba. Maina tajiri. Maina nikienda Gikomba mara ya kwanza aliniuliza unakufanya nini Gikomba? Nikamuuliza unanijua aje? Maina akaniambia mtu yote kwa dunia yetu haizi akosa kuona hivi akujua. Really? Nikamuuliza aje? Mimi hiyo time nilikuwa sasa, unajua nimeenda Nairobi, nimekuwa ka criminal but nimeonyesha form ya Gikomba. Ile unaambianga kuja form ya Gikomba tuchague manguo ni kuonyesha venye nafanya. That is the first time yangu nilikuwa nimekanyaga Gikomba. First. Ilikuwa 2017, I will never forget. Maina aliniona hivi akaniambia nani mdosi, alikuwa anajulikana yule mtu. Okay, sitaki kusema juu hata sasa ukienda Gikomba unaweza sikia Maina, but ni mdosi. So tuseme mfanyi biashara mkubwa Gikomba. Naweza mention juu on the end of the day. Usiweze kumention kwa sababu anaweza kwenda. Unajua Maina ni wengi na tena aliokoka. Jani yake. Okay. Jani yake ilikuwa Maina kufika na yeye. Unafanya nini Gikomba? Nikamuuliza mimi siku yangu ya kwanza unanijua aje? Maina akaniambia kila mtu mwenye kwa dunia yao anaweza nijua. Sisi tunajuananga na tunajuananga watu wenyewe kwa njia yetu. Unafanya nini Gikomba? Nikamwambia mimi sijakuja kuchokoza mtu. Mimi nimekuja kuwaso. Nimekuja kujaribu. Maina aliniambia kuanzia leo usikanyange stores zangu. Stores zangu sikawahi kanyaga. Nikamwambia mimi sitawahi kanyaga. After hapo Maina na cult yake venye niliendanga home. Nililala nikakuja kuona na spiritual well Maina na watu 3. Au siwezi mention, wali hata kwa cult yao na mganga fulani wakatengeneza kikombe chomeke. Kikombe ichomekangi normal, inakuanga sacrifice. I can be. It is true. It is true. Mimi nakwambia something you don't know, but nasema because God give me permission to say it. Kikombe kichomeka inakuanga sacrifice.
Nachunguza mara nyingi, Gikomba ile imechomeka sana, somebody lazima akufe. Gikomba niliona kitachomeka. Na kina Maina wanachoma Gikomba nini? Unaona ule mtu wa Mungu mwenye maskini amefungua kibanda, anauza bill moja hivyo. Kibanda yake kichomeka, si atakuwa desperate. Ataenda kwa watu wa mashetani, wajihambo, wapewe loni. Na wengine waanze kuwa involve kwa cult yao. Unaona? Imagine tuseme for example like you, umekuja ni mtu wa Mungu innocent, umeenda Mungu akakupea neema, ukaenda ukafungua store. Ukaanza competition na mtu kama huyo Maina. Unajua Mungu simama na watu wake. Ukiuza sana, what can the devil do to stop you? Wanaenda kwa shetani wao, wanafanya uchomeke stock yako yote. Wewe si wewe ulikuwa unafanya vitu normal. So kila pesa yako yote iko kwa hiyo biashara. Wewe una njia tunajua kuna mtu anakupigia mahali utachomeka uishe. Hiyo moto ikichomeka, biashara yako yote itaisha. Au utakuwa na hebu chunguza Gikomba ikichomeka, watu wengi wanarudingi nyumbani. Unaona watu wengi wa mama, wengi wanarudingi manyumbani, wengi wanakuanga useless. Watu wengine hata wananga shilingi ya kurudisha biashara zao. Wale matajiri kesho ni asubuhi wanaamkanga kwa sasa take over kwa vibanda, wanajua uyaweza karudi au yameisha. Wanaanza kudanganyana eti kujia bill nitakupea, ukiuza unanipea profit. Unajua hapo umekuwa mfungwa wa shetani. Kwa life yako yote utakuwa unaendea bill. Una nini? Unauza, unampelekea, unaona? So umekuwa mfungwa. So from Gikomba kuchomwa inakuanga kuharibu watu wa Mungu. Kuwarudisha pale chini. Hamuinuki, lazima mtakuwa chini ndio mjambo. So what can be done? Kitu yenye iko hiyo siku venye nini Gikomba ilikuwa inachomeka, niliona Gikomba imechoma. Na kijana mmoja Boni niliona amerushiwa kitu. Boni, I'll never forget, huyo kijana alikuwa mzuri sana. Boni amerushiwa kitu, anachanganyikiwa usiku. Anaenda anachukua waya za stima, anazichoma. Na kama amedirectiwa chukua kile mahali fulani. Gikomba ilichomeka kubwa sana. Kisha ni asubuhi niliamka immediately. Nilijua this kama all my vision is happening truth. Even hii itakuja kunini kuwape. Niliamka asubuhi kaenda kutafuta Boni. Nikaenda kutafuta Boni. Nikakuja nikamwambia Boni, nikamwambia sasa Boni, naona umeamka vizuri sana. Boni anaweza kuongelesha. Boni alikuwa anabeba mzigo. Akaniambia nipeleke mzigo nirudi. Akapeleka mzigo akarudi. Nikamwambia Boni niko na 500. Nimeona mama yako nilimdanganya juu na shida utamueleza. Uweze kumueleza what happened. Nimeona mama yako anako nyumbani, unaweza chukua 500 uende nyumbani uone mama yako. Nitakutumia transport nimpe namba. Na hiyo time nimehaso hata sina do, nilikuwa tu na kadhao, but nilikuwa najua ukichagua nguo za 300 unaweza uza utengeneza pesa. Nikapea Boni akaniambia hawezi. Boni nikamwambia please Boni, hadi nilijihumble. Boni please, akijichukua tu. Boni utakufa. Hivyo yeye nilisema tu hivyo. Boni akaniangalia akaniambia yeye anavutanga bangi, lakini yangu ni imezidi. Boni aliniangalia, nikaanza tu kulia, nikamwambia Boni please tu. Chukua tu uende kwenu leo, nitakutumia transport ya kurudi. Boni alikataa. Keshoni wote niliona ili happen yote. Boni alichomeka na stima. Unaona yake hakusurvive. Boni alikuwa sacrifice. Alikuwa yeye akufe. Yani in heavy cult shetani akifanya kitu, somebody blood lazima wagike ndio iwe successful. Watu wengi walipoteza kazi. Hadi mama fulani nilikuwa nachaguanga nguo zake aliisha hadi alirudi kwao nyumbani. Watoto wake wakakuwa na nini, wamepotea Nairobi. Juu mama yao ndiye anawalisha na wavisha na kila kitu. Lakini alikuwa muombaji. Na kama hujaijua watu wa Mungu, kuna watu wengine wanakuanga maisha kusurvive. Mimi nauza leo, ni save nilipe chakula, nilipe nyumba. So time mwenye kazi kama hiyo yake imeisha, hana chochote, hana backup. Watu wengi walisha biashara, nikiona tuna macho hivi, hata nilikuwa nasikia kulia tu nauliza Mungu. Akisungenionyesha a way to stop, but ya way ilikuwa Boni. Istopishe Boni. But Boni alikataa. Alisema niko na nimevuta bangi. Nairobi watu huvuta bangi tu. Nimwache. Watu wengi wale lose kazi. So niliendanga kwa Maina. Nikamwambia Maina, venye umefanya, Mungu ako juu mbinguni atashuka na wewe na atakugonga kiboko. Maina alichekanga tu na kuniambia kuna kitu kitafanyika. Do you know that world jioni Maina alipatanga an accident. Alivunjikanga katika miguu yote. Kuvunjika akarudi kwa hospitali. Alirudi akaanza kuketi kujirudia. If a child like me never make a word from God,
God ana sent na happen. What ni nini na ni power gani hao wako nayo basi? Kwa nini hao kuzuia na hao ni wale wakubwa hiyo? Akaanza kujiuliza hiyo swali. By the after 1 week Maina aliokoka. Alienda kwa pastor fulani iko nini? Ilikuanga Kiserian, alitonga akarudi Kiserian. Akaenda kwa pastor fulani akamwombea sana. Maina aliokoka na Maina akakuja Gikomba. After 1 month sasa akakuja akaniambia, wewe mimi sijui ni aje, but wewe ni mtoto wa Mungu. Imeni cost big juu alilusi miguu. Imeni cost kiboko ya ubaya wenye nimefanya, lakini Mungu amenikomboa na nitaishi kuhubiri jina la Mungu. Maina aliokoka kutoka hiyo, ni pastor leo Kasarani. Pastor Kasarani leo. After hapo nikaanza ku experience vitu more, but sikuwa nasikizanga kabisa. Nikaanza kuona vitu mingi, but after last year sasa, last year kafika mahali nikajiuliza, nikijaribu kitu 2023 nikijaribu kitu kila siku inapingwa. Hao watu wananiapia tu, mimi mtoto maskini nitafanya nini? Na hizi vitu unaposema ukijaribu ni kitu kama gani? Tuseme for example, nilienda nikafungua biashara. Those people wanakuja usiku wananiambia, as long you don't make deal with us, hii biashara itaisha. Do you know, naweza fungua kitu mzuri kuliko yako. Si tumefungua kitu same. Mimi niuze cheap, lakini yangu itanunuliwa na mtu. Hakuna mtu atakanyaga hata mmoja. Na mimi nafunga tu. Na nafanya, mimi upenda kufanya marketing na makampuni. Mimi na approach napata big deal. Naomba Mungu na sasa ilifika mahali nikaanza kujua kuomba. Ninaomba, napiga chini, naomba, but siko that much good in praying. Those times siko najua kuomba hiyo sana. Naomba tu kidogo. Napata deal kwa kampuni, but after 1 week hao watu wananiambia kampuni tutakishia hiyo deal imeisha. By the way, keshoni naamka, mwenye kampuni ananiambia, wewe ni bad luck, tuondoke. Na deals zitaisha hapo. So last year nilifika mahali niko so stressed. Mimi na after kukutana na bwanangu, juu bwanangu aliniamini sana. Mimi nilianza kuambia sasa, nikiona vitu naambia bwanangu, but siambii watu nje. Nikaanza last year kafika mahali kama bwana, mimi nitagive up. Mimi nimegive up. Lakini mimi nafanya mambo mazuri na hatakiwa. Nikifanya mambo mabaya ndio mambo inaenda vizuri. Mimi sitaki kufanya mambo mabaya, na kutoka utotoni nimekuja kuonywa na sauti ya Mungu nisifanye kitu mbaya. Nitafanya nini? Leo nataka kusikiza sauti ya hao watu. Hiyo usiku ni kama hao watu wali realize, ni kama naanza kusurrender. The devil knows when you sajila umegive up. Hao watu walikuja usiku. Waliapia usiku, sasa wako wamejifunika. Alikuwa amevaa kitu ya black, sasa amejifunga nusu. Na hao wanawake wawili sasa ndio niliona sura. Wanawake warembo weupe. Bado wako na ile mkia yake na nini? Na pembe. Akasimama akaniambia, saizi umekubali kuja kwetu? Nikamuuliza, mimi nitakujaje? Nilimuuliza, si unajua sasa nisha surrender. Akaniuliza, utakuja Tanzania? Utapanda gari uende Tanzania Bagamoyo. Ukifika Bagamoyo, hao wawili watakupokea. Nitakuonyesha njia. Asubuhi nikaamka. At this time by the way, hakuniapia through spiritual. No, waliniapia kwa bedroom. Na something funny, bwanangu yako hapo next to her. Hawaoni. Na mna have conversation na wao? Tunaongea nao, ndio hivi naona tu hivi. Lakini this time I've surrendered, so hata siwaogopi. Watu nimeona kutoka utotoni, so siogopi. Nitafanya. Asubuhi nikaamka nikamwambia bwanangu, mimi nataka tu unipe pesa nataka kwenda Tanzania. Mimi nimesurrender. Kama hii moto ndio itafanya ni succeed, hiyo nataka kusucceed pia mimi. Bwanangu kwanza akaniuliza maswali. Uko sure? Mungu hizi akawa amekupigania time yote. Akuache sasa. Itakuaje sasa? Nikamwambia hapana. Kwanza nilikuwa nimepoteza kadili kazuri sana. Nikamwambia mimi nimesurrender. Mimi mtoto wa maskini nitakula shida lini? Mimi sina anybody. Kwetu hatuna any connection. Ni mimi tu. Mimi this time nataka kuomoka nikuwe kama watu wakubwa. Nikaamka asubuhi bwana akaniambia nitakutafutia pesa. Kesho alikuja kanipea pesa. Ukaenda Tanzania. Nikaamka asubuhi, rafiki yangu Mtanzania nikamwambia nitakulipia di transport. Nipeleke Tanzania Bagamoyo. Rafiki yangu hakuniulizanga swali. Aliniambia unataka kwenda Bagamoyo? Nikamwambia unajua Bagamoyo? Nikamwambia mimi sijui. Lakini naenda Bagamoyo. Tukapanda basi hapo Nairobi hadi Tanzania Bagamoyo. Tukushuka tu chini hivyo. Hawa mama wawili walikuwa wameningoja. Umevaa nini? Hii inaitangwa aje? Hizi mdera. Wazuri. Unaweza sema ni mama wa kanisa. Wazuri. Wakashuka hapo wakakuja, wakatuita, wakatuambia karibuni sana. Wakatuchukua
wakatuingiza kwa njia fulani inaenda kwa msitu. Kwa msitu kufika katikati kulikuwa na nyumba moja nzuri. Huyo mmoja akaniambia hapa ni kwake, tunafaa leo tu spend the night hapo. Kesho watatuguide wenye tutafanya. Usiku masaa saa 6, si tumekaa hapo juu hata siku anaweza kulala. Tuko tunaweza kulala, hata tuko tunataka kwenda kulala. Juu hadi rafiki yangu aliniambia Tanzania ina maneno. Na hapa penye uko wewe, hata kama uniambi hata kama uniambi mimi siendi kulala. Tulikuwa tumekaa hapo kiti. Unaweza jua hawa mama walikuja tu, walichukua uteo fulani tu. Wakaiekelea chini hivyo, waliekelea kwa mguu. Wakachuchuma kwa uteo. Wanapeperuka. Huyo rafiki yangu aliniangalia tu hivi akaniambia, "Hii si maajabu, wa Tanzania wengi wanajua hizi vitu wapi. Lakini wachawi wenye wanapeperuka na uteo, hawa wana nguvu. Hawa wako na nguvu." Kaniuliza, akaanza kuniuliza, umekuja kufanya nini? Nikanyamaza. Sikumwambianga. Huyo mwingine akafanya same, uteo akaiekelea chini, akaikalia, akapeperuka. Yaani ni kama nitaeleza nini? It is like a movie. Your life unaona movie in the real life, but you cannot explain. Somebody yani anatoka kwa mimi kitambo nilikuwa nasema hizo zi happen, lakini mimi nizionia na macho hizo vitu zina happen. Anatoka anakalia uteo, anapeperuka anaenda kabisa. Anaenda lakini anaenda kiangalia upande hapo situ. Saa 9 exactly saa 9 wanarudi na wamevaa sasa hizo nini za black star. Wakienda walienda tu normal dadera, lakini walirudi na ile nguo zao za uchawi. Wakashuka chini kwa uteo. Wakaenda wakasema sasa wakati huu ni wa kulala. Ndio mnaonekana mjalala. Hawashtuki. Asubuhi mapema tukaamshwa. Sasa tukitoka nje, tukaenda kwa barabara, wakafika mahali, wakasema rafiki yangu hajaruhusiwa kufika hapa sasa. Tulifika tukaingia kwa msitu. Mahali fulani kwa msitu ikasemekana hapa mahali rafiki yangu hafai kupita. Mimi nafaa nipite. Tukapita kidogo tukakutana na yule mbaba. Ule samchawi. Sasa this time ndio hawa mimi na one on one. Sasa nimeenda kwenye wananiitanga. Kila siku wananiitiwa na huyo mchawi akaniuliza, akaniambia karibu sana. Na something funny, aliniita karibu sana Malkia. Nilishtuka, lakini ile uoga, achana hata maneno yanatoa. The environment ina uoga fulani tu na feel akiwalai umeingia kwa chungu la mapepo. Yaani aliniita karibu sana Malkia. Nilikuwa na uoga, kitu yenye nilikuwa nimeketi tu nimesimama tu hivi tu. Akaanza kudirect kwenye mahali fulani. Tukafika mahali fulani akaekelea pembe yake chini. Na hiyo alifanya mkia tu hivi. Something like kama ni kioo kitu fulani inapia. It is like a portal. Juu huku nyuma hakuna kitu inapia, lakini kuna kitu fulani. Hiyo kitu kwanza hawa mama wawili waliingia. Lakini hiyo pande nyingine waone wajatokea huko. Nikaanza kujiuliza ni wapi wameingia watu. Huyo mganga akakuja akaniambia aje, sasa ingia. Kwenye tulikuwa tunakuita, karibu ingia. Lakini juu kwa mind nilikuwa nimesema nataka kujua. Watu wamenifuatia time yote, ni nini ukweli? Unajua niliingia. Niliona ukweli ukiingia utokee huko nyuma, lakini niliingia. Ukiingia unaingia dunia tofauti. This time ukiingia in a spiritual world, what I see in a through spiritual world ni kama nimetravel through my body. Nimeingia kwa dunia tofauti ambayo kuna watu wako na karamu hapo wanakula damu za watu, maroho. Wako hapo kando tu wanakula. Ukasikia tu mganga akaniambia uone urembo hii. Karibu dunia urembo huko ndio kutajiri huko. Matajiri wanakula, wakisacrifice watu wanakuja huku kukula ndio watajirike. Kulikuwa na watu 7 walikuwa wamekaa hii side na wengine 7 hivi. Lakini wanaume 7 na wanawake 7. Na wanakula something. Yaani inakaa damu na inakaa roho. Yaani kama venye tunaonanga kwa nini venye roho zinakaa, ilikuwa inakaa roho wanakula. Yaani ni kama unatembea katikati hapo. Sasa mimi nikaanza kufuata, nikaanza kusema, "Kai Mungu. Hata kama Mungu linionya, ukweli hapo penye nimeingia kwa moto." Na hapo watu wenye wamekaa hapo wengine ni maarufu. Wengine maarufu wa Tanzania sana, watu maarufu wa Tanzania. Wanaume wenye wako wamekaa hapo ni wanaume 3 ndio nilijua. Wawili ni wanamuziki wakubwa Tanzania na mmoja ni mwanasiasa. Sikuwa najua ni mwanasiasa, nitafuta kutoka hapo nilisearch. Ni mwanasiasa mkubwa Tanzania. Walikuwa kwa hiyo group ya wanaume na hii side nyingine kulikuwa na wanawake, but mwanamke nilimjua tu mmoja. Mwanamke huyu mmoja ni mwanasiasa pia. Wako hivi, wamekaa hivi. Sasa tukipita hivi, huyo mtu akaanza kuniambia eti boss wao anakuja. Sasa kitu yenye ninataka nikubaliane na ni sign nao.
watanipa utajiri. Tajiri kubwa sana. Na mimi nitakuwa malkia wao, watakuwa wananiguide na wanawasikii. Na ikipawa changu nikiona kitu nakuja nawaambia. Atakuwa wananipea kila kitu yenye nataka. Nikiwa tunaingia hivi tu sana, tukafika makaburini. Mahali fulani kuna makaburi hivi. Lakini this time si ile makaburi ya real life. Real life tukizika watu, tunafunikanga watu. This time ni kama hawa watu kuna vile wako kwa hiyo dunia sasa. Wako trapped kwa makaburi, hizo spirit za watu. Sasa unaangalia hivi vizuri unaona ni kaburi, but ni kama hiyo spirit ya mtu imesimama hapo. Huyo mganga akaendelea kinieleza kiniambia hizi spirit ni zenye wana trap. Zenye wanatumianga kusend watu wengine. Si spirit zote zinakufanga zinaenda mbinguni. Zingine zinakuanga maservants zao. Ndio maana saa zingine unasikia saa zingine mtu anasema niliona spirit ya babangu. Niliona wengine inakuanga wako trapped. Akaanza kuniambia hawa sasa ni wafa servant wetu. Kuna misikule. Unajua ushasikia misikule? Misikule ni watu wenye mganga amechukua kama wewe anakuja okay, sitatumia wewe. Hebu tuseme usinitumie mimi. Yaani kama mimi mganga kuja nichukue, mimi sina powers zote. Unajua kila mtu ameumbwa special. In the world kuna mwanamuziki na kuna preacher, everybody is special in their own way. Mganga anakuja na kushika mahali. Unasikia mtu fulani alipotea. Siti alipotea, wanatoa emotions zake kila kitu. Wanampaka wenye jivu la uganga za white. Anakuwa misikule. Misikule ni kitu yenye ana control. Kitu kinatembeanga tu hivi anakicontrol tu. Hiyo kitu energy yake anaanza kuikula ndio anaitumia kuganga watu. Sio kwa hiyo makaburi misikule ya watu imesimama. Lakini hiyo misikule si imekufa. Ni watu wako wamegangwa. Sasa waganga wanakula energy. Hiyo energy misikule ndio inatumika kutumia hizo spirit. Tukienda hivi sasa hapo ndipo nilikuja kurealize haya. Tanzania worked ma movies but mingi wengi wameact juu wamepitia. Wakitafuta utajiri wamekuja kuonyesha hizo vitu. Tukienda sasa tukapita hiyo kwa makaburi. Kufika mahali nilisikia tu sauti inaniambia Kendo usipita hapa. Kulikuwa na kishimu fulani mganga ananiambia sasa tunaenda kwa Kendo kwa nini ufalme wa mkubwa wetu. Voice iliniambia hapa wenye tunaenda kwa shetani. Tunaenda kwa kingdom ya Lucifer. Tunaenda kwa shetani. Usijaribu kupita hapa. Ukipita hapo mtoto wangu umepotea. Nilisikia sauti bila niambia tu hivyo. Nikasimama hapo tu. Nikasema kai nitafanya nini? Sijui kuomba sana. Nitafanya nini Mungu? Nikasimama tu hapo nikaanza kusema tu Mungu wangu nikomboe. Mimi ni mkosefu. Mimi sijui cha nimefanya. Sijakusikiza wakati huu. Tamaa ya maisha kama binadamu imenileta hapa. Mungu tu nikomboe. Mimi sijui nitaomba aje. Nikaanza kufanya hivi. Mganga akaanza kufeel kuna kitu nafanya. Mganga akaanza kunikemea. Hebu acha. Si umejileta. Venye umejileta hivyo. Hivi ndio utamalizia. Haufiki nusu. Utamaliza. Sasa naomba tu hivyo, naomba tu hivyo. Natetemeka, ndio naogopa wanishike. Unajua sasa this time siko kwa spiritual yenye naweza sema, naweza rudi. Niko kwa physical na kitu moja nimegundua. Sijaenda hapo, nimeenda kwa poto fulani nimeingia. So siko kwa mtu, siko kwa dunia kawaida. Nikaanza kuomba tu Mungu wake, Mungu nisaidie. Mungu mganga nasikia tu sauti mganga ananiambia, "Ingia ndani." Ukiingia tu ndani tunaenda kwa uko nini kingdom ya mkubwa wetu. Niko tu hivi naomba Mungu wake, Mungu nisaidie tu. Something fun, a particular power tu fulani ilikuja kwa hivyo. Sikuwa naomba, mimi siwezi nikadanganya, mimi sikuomba maombi kubwa. Nilikuwa tunaomba ile Mungu nisaidie. Na nina minute kwa roho, naomba kweli Mungu nimekosea. Sijakusikiza, lakini hapa naona naenda kwa kifo. Mungu tu niokoe. Niokoe tu Mungu. Something energy ilikuja kwa push. Ile poto yenye niliona tulifungua tuliacha kule nyuma iliyapia pele. Kitu iliniambia tu ingia. Kuingia tu hivyo, mali penye tuliingilia kwa hiyo pota hapo ndipo nilitokea. Nilikimbia. Ushakimbia tu ujuni wapi? Sijui ni nini? Nakimbia tu. Nakumbukanga nikikimbia nikakutana na spirit fulani. Spirit inanionyesha niende hivi tu. Bati mimi nakimbia tu. Nakimbia tu nikisema kwa Mungu tu nisaidie. Sitawahi rudia tena. Ushaona kama ule mtoto mwenye amekosea, analia, anaomba sitawahi rudia. Nakimbia tu naambia Mungu sitawahi rudia. Nilikimbia tu straight nikatokea kwenye rafiki yangu nilimwacha. Nikutoka hivi nikamsukuma, rafiki yangu alikuwa amesimama akaanguka. Niambia nini? Nikamwambia turudi mbio before watu warudi. Kurudi tulichukua bag zetu.
Juu hata tukuoga by the way. Unaona tulienda kurudiko hivyo ndio tulienda hadi keshoni. Kwa tukochukua bag zetu nikamwambia tukimbie mbio. Basi yote tutakuta. Tuingie tu. Mimi sitaki kujua inaenda wapi. Wewe uliniambia Bagamoyo basi zikienda hivi zinarudi Kenya. Mimi sitaki kujua. Hata kitulupisha pesa ngapi tutalipa. Tukafika Bagamoyo, Mungu ni nani? Ni kama yani Mungu alitusikiza. Tukufika tu hivi kwa Bagamoyo tukuta basi. Kuingia tukasikia tu conductor alituambia, mmeona maajabu ya Tanzania? Mko na bahati ya mjarudi Misikule. Hamjakuwa Misikule? Hivi ndivyo mtu alituambia. Juu hiyo njia yenye mmetoka kila mtu anakujua. Hamjakuwa Misikule? Tukaanza tunahema tu. Tunaambia tu tunataka kwenda Kenya. Kenya tu niko tunataka kwenda. Hiyo gari ikatoka. Huko conductor akatuambia mko na bahati kama mmetoka huko hai. Huyo rafiki yangu ananiuliza nini? Simwambii, lakini namwambia unajua nini? Mungu ameniokoa leo. Sijui ni nini, siwezi ngakuambia ni nini, lakini Mungu ameniokoa leo. Tulirudi. Unaona after kurudi, something funny from that day, nilianza kusikiza Mungu. Juu mimi sikuwa naamini hizi vitu ziko real. Sikuwa naamini. Kama vile mimi nasikia kama ni ndoto. Sikuwa naamini. Mimi nilikuwa naona spiritual world, juu na travel na spiritual world, it is normal, that is my gift. But this time ziliapia. Kuna mapoto. Unaona ukiona movie, ukionanga hizi movie za wazungu, wengi wanakutupianga message. Wanatuonyeshanga umetravel hizo dunia. Imagine uchunguza movie mingi ni ukweli. Wanakuanga wanaeleza kitu, lakini si binadamu tunaona ni entertainment. Tunaona ni sci-fi movie. But wanatuambia ukweli hizi vitu ziko. Hizi mapoto ziko. Wachawi wenye wanateleport wako. Wanyama creatures ziko. Majini yapo. Lakini mtu mwenye ameiona ndiye anaweza sema ziko. Na unasema mtu ambaye watu wenye wako kwa spiritual world wakipatana in real world wataweza kujuana, hata kama wanajuana vizuri. Hiyo place inakuanga na power. Ushasikia mahali unaambianga mtu anasema hii place nikienda kuomba ombaji fulani ikiwa mimi upona. Kuna kuanga na power of God watu wa Mungu wakikutana. Na kutoka hiyo siku nilienda nyumbani, mume wangu akaniambia ujarudi na utajiri. Ni sorry. Mimi nilienda na utajiri. Nikamwambia mume wangu, sisi hatutajiriki. Lakini utajiri mwingine tutalia machozi muda mrefu. Kuanzia leo nimeamua kufuata njia za Mungu. Sitaki kujua ni nini na nini. Leo naamua kufuata njia za Mungu. Mungu ameniokoa kwa shimo la ajabu. Nikamwambia bwanangu, unaweza jua kuna teleporting? Bwana wako akaniambia cha ujinga, hakuna vitu kama hizo. Nikamwambia pia mimi siwezi kukueleza. Siku yenye Mungu atanipa ruhusa niende kwa TV kueleza watu, nitawaeleza miujiza yenye nimeona ya Mungu. Na kutoka hiyo siku mume wangu alianza kuona venye naomba. Sasa nilianza kuapia power. Na alafu na kuanga na gift fulani in my spiritual. Nikiweza kukuwekelea mkono, nikuombe, you are blessed, mambo yako huenda vizuri. Vizuri sana. Utafungua kanisa? Mimi siwezi ngafungua kanisa juu in my path when nilianza kuomba Mungu, niliuliza Mungu, ni nini njia yangu kwa hii dunia? Juu nimehatakiwa muda mrefu, umenipigania. Hadi umenipigania kwa shimo la shetani. Ni nini? God told me my message anataka anitumia kama kuonyesha my youth the right way. Hajanituma nikuwe pastor. Mimi nafaa nionyeshe wana youth the right path ya kwenda. I start helping to show people the beauty of helping. I start preaching my gift of blessing. People wakikuja kwa njia zangu tusaidie njia mzuri, mambo ya mazuri na inatendeka. Si lazima uende kwa kanisa building utoe 10% yako kwa temple of devil. Unajua kuna kitu moja kwa binadamu, ukitoa your 10% in a heart of a devil, you are finished. Utaenda miaka 1, 2, 3 mambo yako itaanza kushuka na utaisha kabisa. Mungu akaanza kuonyesha sometimes it is not a must 10% yako utoe kwa heart of a devil ndio onekana umeenda kwa pastor mkubwa. Sometimes unaweza chukua altar yako ifungue mtoto wa Mungu mwenye analia mahali, himkomboe, impe hope. Mungu afungue njia zako za miracle. Njia yangu ikawa ni tulionyesha wana youth na watu wengine dunia mzima what is the right path. Mungu akaniambia njia yangu sio wa Kristo, sio kabila yote. Mimi niko hapo kwa waamini wa Mungu, Waislamu, Waindi, hadi Christian, all of them. I'm there to show them the right path of God, not to open a church. So mimi kwa maishani kama venye niliamua sikizi Mungu, nitakuwa nasikiza Mungu wangu nisikiza chenye Mungu ananiambia. I will never open a church. Mimi nitakuwa an example of show people the right path of God. So your gift bado iko? Mimi hiyo gift iko nayo, ni gift yangu kutoka utotoni. Na hiyo gift niko nayo.
Mimi naweza kuja nikuje uniambia hii kitu yangu nataka twende tubariki mtu. Twende niende kwa hiyo mtu nipe mtu tu, kama wengine mimi huenda nawekea biashara, lakini it is a spirit guide me. Mimi huguidiwa na spirit. Mimi si naingi kusaidia kila mtu. Mimi naambia watu, sio kila mtu huko nje kwa hapa asaidiwe. Watu wa Mungu kuna wenye wanafaa saidia na wengine wa kujifanya. So mimi spirit yangu siku hizi msipo, I can know how to handle my spirit gift. I know the right people. Mimi huenda kwa the right people. Unajua huyu ni mtu wa Mungu ameomba miaka mingi, hata miaka 10 ama 20, anaomba Mungu amletee miracle. So I become that miracle. The happiness and the prayer of that person. Huyo mtu mwenye amenituma inakuanga gift kwake. So since utoke Tanzania, hujaipata hawa watu watatu walikuwa nakutembelea? Hao watu after kutoka Tanzania walinitokea tu mara moja. Lakini this time nilikuwa na courage ya kwambia mshidwe. Yaani ile prayers. This time sikuwasikiza, nilianza tu kuomba. Na walipotea na kupotea hadi leo watu wajaini pia. Hawajaini pia. Na nikakuja kurealize even ile kitu yenye walikuwa wanataka kunitumia tinua nafanya, mkono wangu ni mkono wa baraka. If I do something good, if I start doing, nikianza kuomba, watu barikiwa na njia zao nafanya poa. Until today venye nilianza kusaidia. Kuna mwanamke fulani wengine alipata mtoto na hajaipata mtoto miaka 15. Na sasa hivi kuna mtoto aliniambia amempata mtoto na miracle. Miracle. Na mimi tu nilimguide na nikamuombea tu, nikamwambia Mungu akubariki. Unapata I'm doing the right thing na mambo yangu haiendi vibaya. When I started, unaona shetani anakuonyesha tukifanya kitu mzuri, mambo it is a lie. Sasa mimi nafanya the right thing, God ana bring blessing. Amen. Nilifungua YouTube channel, nilikuwa nimefunguanga kitambo, wanafuta. By the way watu wako na power. Walikuwa wanafutanga YouTube nikifungua, nikisaidiana tu, nikipreach wanafuta. Lakini this time nilisema nimefungua nasaidia watu. Nasaidia watu but hawajafuta. Nimesaidia watu wengi, yani people wanakamu wa God. Now all the people wenye wananifollow ni people of God. Wengi wanaona miracle. Wengine na watu naongea nao through WhatsApp. Au ninaongea na through WhatsApp na wa guide. Wenye wananisikiza wameona neema ya Mungu. Yani in simple, God have become miracle in my life. I good there and nafanya kitu right na good things come. Venye moyo wangu wote niliutoa, everything in mimi nikajua God path is the right path. Mimi ile kitu hiki kitambo nilikuwa naitina pigwa. Mimi leo kitu mbaya kihappen, najua kesho Mungu anamka na mazuri mara mbili. Na mimi nimeona mkono wa Mungu. Mimi nazaambia watu Mungu yupo, acha nikwambia shetani yupo na wachai wapo. Lakini hakuna power ya nguvu kama ya Mungu. Under the sun nobody is powerful than God. God is above the sun. The devil is under the sun. Wachawi wako under the sun. Sisi binadamu tuko under the sun. But watu wajue kuna spiritual world na human world. Kuna wachawi wanakuanga wametafuta njia kwenda spiritual way, kutumia power wrong kwenda kudestroy binadamu. But there's a spiritual world na human world. Mungu yupo, shetani yupo. Sikai sema eti Mungu yuko peke yake, hata shetani yupo. Wenye Mungu, the way there is light, there is darkness. Wenye unaamini rafiki yako hawezi akakutendea, rafiki yako anakuua vizuri. Usimwamini binadamu yote. Amini Mungu. Amen. Wow, what a powerful testimony. I hope that our audience have learned a lesson or two from your journey. Yeah. From your childhood to this point. How old are you? Saizi ndio naenda 24 years. Okay. Yeah, naenda 24 years. And all that has happened within those 24 years. Yeah. Kutoka utotoni hadi 24 years. And that is why I say God is a miracle. If nimekonka sijatemtiwa na venye the way youth wa siku hizi wanapenda magari kubwa. Sasa ungekuwa na gari kubwa. Sasa ningekuwa mtu mkubwa. Sasa ningekuwa mtu mkubwa kwa hii dunia. Ningekuwa tajiri mkubwa, lakini tajiri mbaya. Ningekuwa nimeua wengi. Ningekuwa nimeangamiza wengi. Lakini sasa Mungu amesimama na mimi. Hakuna mtu kama Mungu. So do you regret going to Tanzania? I don't regret it. Actually, I'm proud of it because nilienda nikakuja kuona in the reality. These things happen in the real life. Sikiza Mungu, usiende. Nilikosa kusikiza Mungu. Nikaenda huko. Huko usikai eti hakuna wachawi powerful. Wachawi powerful wako. Kuna mchawi mwenye anaweza pita hivi na kuue tu hivi. Yani one thing hivi. If a person anaweza fungua portal, akutravel in the world of spiritual. What does that people waweza nini waweza wakafanya? So you have no regrets? I have no regret of anything, good or bad thing. I'm not pure. Even today mimi ukosea. Lakini kuna kitu moja binadamu naweza waambia. Wakati wote unapokosea, omba msamaha.
Sisi binadamu tutaishi kukosea. Mimi nitaishi kukosea hadi uzeeni. Lakini one thing, I humble myself, I say sorry. Naweza enda kusaidia, nikosea mahali popote, nitoe mdomo wangu, mimi ni binadamu. Lakini mjuu Mungu amenitumia, I remember one thing, I humble myself, I say sorry. Naweza fanya kitu yote kama mimi na tunaweza keti hivi, keshoni nikwambie kitu, lakini nikwambie vibaya. Binadamu wakumbuke, sisi wote tunakosea. Mimi si eti mimi ni Mungu. Mimi ni binadamu tu natumiwa na Mungu. Mimi ukosea. All right. Thank you very much. Maybe hiyo channel pale unahubiri panaitwaje? Inaitwa tu Kendi. Kendi. Najiita Kendi. Mimi kwa channel yangu mimi usaidia na nahubiri na natembea na watu wa Mungu. Kama mtu ako na shida, unakuja na kuonyesha. If I see your vision, I tell you. Nakuja na kuguide na kuambia hivi na hivi na hivi ndivyo niliona. Please fanya hivi. Ukinisikiza mambo yako inanyooka. Kama njia yako unaona, if you know your life umekuwa unatoa altar yako ya demonic kingdom na kuonyesha this is a wrong way, please come. My journey, mimi hakuna kanisa mimi nafungua. Na si eti 10% yako ukinipea mimi naenda kufungua kanisa. Mimi actually I'm not greedy in life. Mimi si wangi mtu atamana maisha. Sijui kwa nini hiyo kitu nakuanga nayo. Na kuja naenda nasaidia. Unaona ule maskini umesaidia mtu wa Mungu. Inakuanga neema kwa maisha yako. Okay. Yeah. How do you unaweza richiwa aje? Unaweza pigiwa simu ama email ama wakiingia pale kwa YouTube watapata contacts? Kwa YouTube channel naitwa Kendi, kwa Instagram am Kendi, na Facebook Kendi. Hivyo tu Kendi. Alafu kwa nini kwa hivyo tu Kendi. Kendi. Kendi bila jina lingine. Jina langu tu Kendi. Alafu kama unataka kunifikia, unaweza nifikia through my WhatsApp. Please sipendi kupigiwa juu after kupigiwa sana nimepigiwa na mapasta kadhaa wakini-threaten. So I don't love kuitwa. Oh, pastors threaten you. Hata kuna mwingine kwa mtandao siku hizi anaomba pesa TikTok. Ashanipigia usiku saa 7 za usiku. Wakikuthreaten. Yeah. Kwa nini? Wananiambia kama sifuati njia za kwao, isikai jaribu kuwa mention. Na mimi sitawahi wa mention. Sitawahi wa mention. Nikiwa mention wataniua. No, hold on. Pastors are threatening you. Yeah. Why? Because if today mimi sisemi nafungua kanisa, nikuje nimtaje leo, unafikiri watu wangapi wataenda kwake? So ndio umemaliza sasa, umeshaonyeshana altar ya shetani. Hii ni altar ya shetani. So wananipigia usiku na kila wakati wananipianga saa 7 za usiku. Ndio maana mimi saa 7 za usiku simu naziogopa. Haya. So ni WhatsApp peke yake. WhatsApp unaweza ni text through WhatsApp kwa 0794 197 742. Irudie. 0794 197 742. Unaweza ni text through WhatsApp. Interesting. But don't call me. Me spend call because I'm afraid because I have a lot of threats. Me threatening was sana from pastors. Pastors. But not these are not godly pastors, are they? Not godly pastors. Because if a person of God anakupigia saa 7 za usiku, one thing, akwambia praise the Lord. Anakuja na kuambia, "Oh, unafikiria wewe ni nani? Unafikiria sisi tunaendesha magari kubwa juu sisi tumeokoka?" Ingelikuwa sisi wote tumeokoka, unafikiri magari kubwa tungeendesha? Ujaribu kunitaja jina langu utanijua. If a person of God anaweza kuthreaten hivyo. Hadi wengine wako na kiburi wanakuambia mimi ni nani. Hata wengine wahitaji kukuambia, sauti zao tu unajua ni wenyewe. Mimi jibutenye wewe, mimi huambia mimi Mungu wako na sasa. Can you see them spiritually? Yeah. Hata kuna mwingine mmoja hapa kuna kipawa na danganyanga eti anaponya watu. Mwingine hakuna kuponya. Wewe utaponywa leo ataua mwingine. Lakini after miaka 2-3 utakufa. Ndio unashtua, lakini hata hivyo ni testimony yako. Yeah, it is my testimony. It is a true testimony. Watu wa Mungu wanajua. Kuna watu wengi wamepitia hizo washaona. Watu wengi, unaona hii generation, wengi wanaenda kwa mapasta wanaekela mikono, mambo yao inaisha. Kama ulikuwa na gari unapata gari imepata accident. Yani within 10 years you are poor. Poor. Watu wa Mungu wameona hizo vitu zimehappen, na kitu yenyewe naweza sema hao watu wakubwa wa makanisa kubwa sio wote wabaya, kuna watu wa Mungu, lakini wengi ni wabaya. Sio wote wabaya, hata pale penye kuna kwanga na moto, kuna mwangaza ndani. Asante. Yeah. Tuko family, what a testimony. What a message from Kendi. I hope you've learned a lesson or two, including that some pastors are threatening her, but of course not godly pastors. I don't think those can do that. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching and thank you for your support.